Halo mpendwa mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana mabwana, mfalme wa mfalme. Naitwa mwalimu mchungaji na mwalimu Gerald Remmy. Ni mwalimu wa neno la Mungu, ni mhubiri wa neno la Mungu, ni mwandishi wa makala na makala yangu kwenye gazeti la Nyakati kila Jumapili. Kwa Jumapili kuna makala yangu inatoka kwenye gazeti. Utaiona picha yangu pale na namba yangu ya simu. Pia mwandishi wa vitabu. Naandika vitabu zaidi ya 6. Kwa hiyo kama ukihitaji huduma zangu, namba zangu za simu zipo. Na mwishoni nitatoa namba yangu ya simu ili tuweze kuwasiliana zaidi. Leo nilikuwa nataka Mungu amenipa neema niseme na wewe somo linalosema chanzo cha matukio mabaya yanayompata mtu. Chanzo cha matukio mabaya yanayompata mtu. Ndugu yangu, hapa duniani kuna mambo mengi mabaya yanawapata watu, lakini wengi hatujui chanzo chake. Mambo mabaya mengi yanawapata watu. Ajali za kutisha. Jana tarehe 18 mwezi wa 8 huu, jana tarehe 18 huu, imetokea ajali mbaya kule Mbeya. Basi imegongana na lori. Watu 19 wamekufa pale pale, watu 19. Na wengine 10 majeruhi. Watu 19 hapo hapo. Juu siku sio nyingi sana ajali imetokea huko mikoa ya kusini. Basi la watu limepata ajali, wamekufa watoto wengi. Achilia mbali ajali za bodaboda. Kila siku kwa wakazi wa Dar es Salaam wataelewa ninachosema. Ajali za bodaboda ni nyingi. Watu wanavunjika miguu, watu wanapasuka vichwa, watu wamekuwa walemavu. Matukio juu ya matukio, ni matukio mabaya. Na pata picha, tukio moja likimpata mtu limeharibu maisha yake yote. Yaani wewe kama yaani kama sio kufa ni mlemavu. Ni matukio ya kutisha. Mtu ambaye alikuwa amestawi vizuri ghafla anakuwa maskini kabisa. Mtu ambaye alikuwa ana kazi nzuri ghafla amefukuzwa kazi, ametumbuliwa, hawezi tena, ni maskini kabisa. Mtu ambaye alikuwa na familia nzuri leo unamuona anahangaika mitaani. Matukio juu ya matukio. Ndugu yangu, matukio yote yanaongozwa kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Matukio yote yana chanzo chake. Kuna chanzo cha matukio haya yote yanayompata mtu. Ukiweza kuharibu chanzo cha matukio, unaweza ukashangaa unaishi miaka na miaka hayakupati kabisa. Hayakupati kabisa. Ukiweza kuharibu chanzo cha matukio, ujue tayari umeweza kuzuia yale matukio yasikupate. Na matukio haya yote yanaongozwa kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Lakini yana mlango wake. Yana mlango wake ambao leo nataka nikuonyeshe ule mlango ambao unafungulia matukio kwenye maisha ya mtu. Ndugu yangu, Mungu hataangamiza dunia kama alivyofanya wakati wa gharika ya Nuhu. Sasa hivi Mungu unaangamia we mwenyewe mtu. Yaani mko watu 10 hapa. Huyu anapatwa na gharika hapa, lakini mimi sipatwi na gharika. Yaani unapigwa we mwenyewe hapa wakati wenzako hawajapigwa. Hawapigwi kabisa. Sasa hivi ni yale mambo ya kupiga mji mzima, kuua mji mzima kwa moto kama Sodoma na Gomora. Sasa hivi Mungu afanye vile. Na alishaahidi akasema sitaiangamiza tena dunia kwa gharika. Mungu alishaacha kupiga kundi zima. Sasa hivi unapigwa wewe mmoja. Unapigwa wewe mmoja, anakupata wewe tu, mko watu 20 aliye anakupata wewe tu. Lakini ni mpaka uyafungulie mlango. Kuna mlango ambao nataka nikuonyeshe leo. Kani kuonyeshe leo mlango ambao unafungulia matukio. Matukio ya ajali. Matukio ya magonjwa. Magonjwa ya kutisha. Watu wanaumwa visukari. Wanaumwa pressure. Magonjwa ya kutisha. Magonjwa ya ukimwi. Magonjwa ya COVID. Yani matukio juu ya matukio. Lakini yana mlango wake. Yana mlango wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuanze, hebu tusome kwenye Biblia ituongoze kujua.
Na hapa nakwambia habari za Yesu, sio mtume wa nabii, Yesu mwenyewe. Kitabu cha Luka, Luka 13, msikwanza mstari wa kwanza mpaka wa tano. Lakini nitaanza mstari wa pili. Luka mstari wa 13, na mstari wa pili. Akawajibu akawaambia, huyu ni Yesu anawajibu. Kuna watu walimletea taarifa Yesu kwamba bana bwana, kuna watu yani, na wakati huo, ngoja nisome kwanza mstari wa kwanza. Na wakati huo huo walikuwepo watu waliompasha habari ya Wagalilaya, wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Sasa Yesu ndo anawajibu sasa. Anawaambia, akawajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Hao wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yesu anaongelea tukio la ajali ya mnara kuangukia watu. Tukio la ajali ni ajali kabisa ya kawaida, kama unavyoona ajali ya gari. Ni tukio kabisa la ajali kama unavyoona ajali ya bodaboda. Ni tukio la ajali kama unavyoona ajali ya moto ikaua watu. Ni tukio kabisa la ajali. Anawaambia kuna mnara wa Siloamu umewaangukia ukawaua watu 18. Yesu anawaambia, nadhani wale waliokufa 18 kwenye ajali walikuwa wenye dhambi kuliko ninyi? Msipotubu mtakufa kama wale. Tujifunze kitu hapa. Ina maana chanzo cha matukio ya ajali yanayopata watu ni dhambi. Ni dhambi. Anawaambia usifikiri wale walikuwa wenye dhambi sana kuliko ninyi. Hata ninyi msipotubu mtaangamia kama wale. Ina maana kilichowafanya wale waangamie ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni mlango wa matukio. Ngoja nikwambie kitu fulani. Matukio yote mabaya yanaongozwa kutokea kwenye ulimwengu wa roho na shetani. Shetani ndio custodian wa matukio yote. Matukio yote mabaya yanaongozwa na shetani kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Sasa shetani imeandikwa hivi. Nikamuona, imeandikwa kitabu cha Ufunuo 6:8. Nikaona na tazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni mauti, na kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, wawaue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Yani maandiko yanasema hivi, mauti alionekana amepanda farasi na kuzimu akafuatana naye. Nao wamepewa mamlaka waue kwa njaa, waue kwa magonjwa, tauni, waue kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mauti ni shetani wa kifo, ni malaika wa giza, lakini kwa ajili ya kuua. Na kuzimu ni mashetani. Kuzimu ni kuna maandiko yanasema nikaona juu yao wanaye mfalme ambaye ni malaika wa kuzimu. Kuzimu ni mashetani. Mauti ni malaika wa kifo, hawa ni mashetani. Wamepewa kazi ya kuua kwa njaa, kwa vita, kwa magonjwa, kwa kila matukio. Hawa ndio wanaosababisha matukio. Yaani tukio linalokupata huku kwenye mwili ni kwa sababu rohoni walishapanga kukuua. Sasa wanasababisha tukio ili kutekeleza yale matukio. Sasa Yesu anasema hivi, dhambi ndio mlango wa hawa jamaa kukuua. Dhambi ndio mlango wa ile mauti, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mlango wa yule malaika wa kifo kuletea ajali. Ma ajali ni tukio. Hapa Yesu anaelezea, mnadhani wale walioangukiwa na mnara wa Siloamu, mnara kule Siloamu wakafa,
mnadhani walikuwa wana dhambi kuliko ninyi? Hata ninyi msipotubu mtakufa kama wale. Ina maana dhambi ilifungua mlango kwa mauti kuwaua wale watu. Huku nje tunaona ni ajali. Na mimi nakuuliza wewe ndugu yangu, mtazamaji wangu, wewe mara nyingi umeona ajali ya bodaboda, umeona ajali ya gari, na mimi nakuuliza, unadhani wale waliopata ajali ya bodaboda, ajali ya gari, unafikiri walikuwa wenye dhambi kuliko wewe? Usipotubu utapata ajali kama wale, utakufa kama wale, utavunjika miguu kama wale, utapata matatizo kama wale. Unaona hiyo? Hata wewe unafikiri wale waliozama kwenye meli ya MV Bukoba, MV Spice, wakafa wote, watu 1000, watu 200, walikufa 1000 kwenye MV Bukoba, watu 200 kwenye MV Spice, na ajali nyingi za meli, unafikiri wale watu walikuwa na dhambi kuliko wewe? Hata wewe usipotubu utakufa kama wale. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupige hatua kidogo hapa. Nataka uanze kuona chanzo cha matukio mabaya ni dhambi. Dhambi ni chanzo cha matukio yanayompata mtu, matukio ya magonjwa. Maandiko yanasema kitabu cha Zaburi 103 kuanzia mstari wa 3 anasema hivi: akusamee maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Sasa angalia, anasema kabla ya kukuponya na magonjwa anakusamee kwanza dhambi. Ina maana dhambi ndio chanzo cha magonjwa. Dhambi ndio mlango wa magonjwa kumpata mtu. Ukimwona mtu ana sukari, ana ukimwi, ana nini, kuna mlango alifungua wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi nasema, Biblia imesema. Hata kwenye kitabu cha Marko, ukisoma kitabu cha Marko 2 kwanza mstari wa 3 mpaka wa 11, wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Alafu akamwambia, ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Yaani watu walimleta mtu aliyepooza. Kwa lugha sasa hivi tungesema mtu mwenye stroke, aliyopata stroke, mtu ambaye ameparalyze. Huyu aliyepooza ni mtu aliyepata stroke, mtu aliyeparalyze. Yesu amemleta kwa Yesu ili amponye. Lakini Yesu kabla hajamponya anamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Ina maana kilichofanya huyu mtu aparalyze, apooze, ni dhambi. Kilichofanya huyu mtu apooze ni dhambi. Unaona hiyo? Alafu baada anamwambia, jitwike godoro lako uende. Dhambi ilipoondolewa tu, yule mtu akawa mzima, akabeba godoro lake akaenda. Unaona hiyo? Dhambi ni chanzo cha magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi nasema, ni Biblia inasema. Mungu si mtu hata aseme uongo. Kuna mahali Bwana Yesu akasema, yasema mtu akilisikia neno langu na kulishika hata ona mauti milele. Ya maana ukikaa usipotenda dhambi kabisa, roho ya mauti haikufikii, haitakufikia. Shetani wa kifo akufikii. Aliposema hata ona mauti milele, ni hata muona, hata kutana na huyu shetani wa kifo. Ndugu yangu, kuna vifo vya aina mbili. Mtu akifa akiwa ndani ya Yesu, anayekuja kumchukua haji yule shetani wa kifo, anakuja malaika wa Bwana kumchukua. Lakini mtu akifa akiwa dhambini, anayekuja kumchukua ni malaika wa kifo, ndio anaitwa mauti. Yaani sisi walokole tukifa, ukifa ukiwa ndani ya Yesu, naongelea mlokole anayejilinda asitende dhambi. Maana hata mlokole ambaye ajilindi anakufa kama wale wengine tu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akifa katika Kristo, yaani mtu akifa wakati anajilinda asitende dhambi, wanaokuja kumchukua kwenda mbinguni sio mauti, ni malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana, kitabu cha Luka 16 inasema ile Lazaro maskini alipokufa akachukuliwa na malaika paka kifuani mwa Ibrahimu, ni malaika walioenda kumchukua. Alafu yule tajiri naye akafa, lakini Biblia inasema alishukua naye. Lakini ukifa katika dhambi, wanaokuja kukuchukua ni malaika wa kifo, malaika wale wa giza.
anaitwa mauti. Ndio maana akasema mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Yaani hutakutana na huyo pepo la kifo. Hukutana naye kwenye biashara, hukutana naye kwenye familia, hukutana naye popote. Kwa sababu nini? Dhambi ndio mlango unaomfungulia hapa akufikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuonyesha hiki chanzo, ukizuia huu mlango utakaa salama. Maandiko nasema yeye anisikilizae atakaa salama wala hataogopa mabaya. Maandiko nasema mabaya hayatakupata wewe wala tauni haitakaribia imani mwako. Haya maandiko ni kwa wale watu ambao wanajilinda wasitende dhambi. Dhambi ndio mlango. Dhambi ndio mlango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ndio mlango unaomfungulia shetani wa kifo. Imeandikwa mauti ikawafikia watu wote kwa kuwa wote wamefanya dhambi. Kitabu cha Warumi 5:12. Warumi 5:12. Hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Unaona hiyo? Mlango wa mauti kumfikia mtu ni dhambi. Na huku tumeona, nilimuona nimeona amepanda farasi kijivu, jina lake ni mauti, kuzimu kafuatana naye. Nao wakapewa kuua, unaona, kuua kwa upanga, kwa magonjwa, kwa tauni na kwa wayani wa nchi. Unashangaa mtu anashambuliwa na mnyama tu, kumbe ni mashetani. Unashangaa mtu anashambuliwa na vibaka, kumbe ni mashetani. Unashangaa mtu amepata ajali tu, ah jamaa bana, imetokea ajali, simba amekula watu watatu. Sio simba yule, mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akasema wamepewa kuwashambulia watu kwa hayawani wa nchi. Unashangaa ni mnyama tu ametokea mahali amelarua watu. Ni shetani. Unashangaa ni ajali ya bodaboda. Ni shetani. Yesu anasema mnadhani wale walioangukiwa na mnara wa Siloamu wakafa walikuwa wenye dhambi kuliko ninyi? Msipotubu hata nyinyi mtakufa kama wale, mtaangamia kama wale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuonyesha chanzo cha matukio mabaya, magonjwa, kufilisika. Chanzo cha kufilisika ni shetani. Na huyu shetani akija mlango wake ni dhambi. Ni dhambi. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ayubu 1, shetani alikuwa anaongea na Mungu. Akamwambia, kwani Ayubu yeye anakupenda bure? Nyosha mkono wako uone. Mungu akamruhusu, nenda akamjaribu Ayubu. Lakini baada ya Mungu kumruhusu shetani, tukaanza kuona matukio. Wakatokea majambazi wakalidayo, wakaenda wakaiba mali zote za Ayubu. Kwa mwilini tunaona majambazi, lakini ni shetani amewaingia wahuni wa mtaani, amewaingia majambazi wa mtaani, wakaenda wakaiba mali zote za Ayubu. Ghafla tunashangaa tena imetokea tukio lingine, moto umeshuka toka mbinguni, moto, yani moto, tukio la moto tu likawaua watoto wake wote. Umetokea upepo ukapiga nyumba zile za watoto wakafa wote. Ni matukio, lakini ile matukio hapa juu tunaona sasa ni shetani ameruhusiwa na Mungu, lakini huku chini tunaona matukio, tukio la moto, moto uenda ukalamba mifugo, tukio la upepo, upepo mkali ukaipiga nyumba huku na huku ikawaangukia watoto wakafa wote. Lakini matukio yale, matukio yanaongozwa kwenye ulimwengu wa roho na shetani. Yule shetani anaitwa mauti, anaitwa kifo, na mlango wa huyu shetani ni dhambi, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Ndugu yangu, ukifunga huu mlango wa dhambi, kuna matukio utayaona kabisa. Ukifanikiwa kufunga, tena mimi nawaasa sana vijana, hasa kwa wale vijana, ukianza mapema kufunga huu mlango mapema, utaenda miaka mingi mpaka utashangaa. Yaani utafika uzee mwema mpaka utashangaa, utafanikiwa kwenye hii dunia mpaka utashangaa. Kwa sababu hawa ndio mashani wa umaskini. Hawa ndio wakati unakaribia kupata mali, wao ndio wanafanya tukio. Yaani kama waliweza kuharibu mali za Ayubu, kwa nini washinde kuharibu za kwako? Kama waliweza kuharibu mali za Ayubu, kwa nini wasiharibu za kwako? Hawa ndio wanaofanya biashara isisogee. Hawa ndio wanaofanya utumbuliwe kwenye nafasi ya uongozi. Hawa ndio wanaofanya ufukuzwe kazi. Hawa, lakini mlango wao ni mauti. Mlango wao ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupige hatua kidogo. Tupige hatua kidogo. Na
sio kila dhambi inasababisha mtu aangamie. Sio kila dhambi inayomfanya mtu aende motoni. Sio kila dhambi inayomfanya mtu mashetani wamshambulie. Yaani na maana sio kila dhambi inamfungulia mlango shetani. Imeandikwa abomoe boma nyoka atamuuma. Kubomoa boma ni kutenda ukitenda dhambi ukuta wako wa ulinzi unaubomoa wewe mwenyewe. Nyoka ambaye ni shetani ataingia atakuuma. Atakushambulia. Yaani mlango wa dhambi ukiufunga hata wachawi hawakupati, waganga wa kienyeji hawakupati. Kuzimu haikupati, mauti haikufikii. Ngoja nikuonyeshe kitu. Kwenye kitabu cha Ayubu moja kuanzia mstari wa 6 mpaka 13. Shetani anamwambia Mungu, unafikiri Ayubu yeye anakulinda anakupenda bure? Wewe usimemzingira pande zote kwa ukigo. Mali zako umezibarikia. Ina maana shetani anamwambia Mungu hivi, mimi nimejaribu mara nyingi sana kumshambulia Ayubu nikashindwa. Nimejaribu mara nyingi sana kumshambulia Ayubu nikashindwa kupenya ule ukigo uliomzunguka nao. Ya Ayubu umemzingira kwa ukigo pande zote. Mimi nilijaribu kumshambulia ikashindikana kabisa. Ni maana namwambia, kwani unafikiri anakupenda bure? Wewe usimemzingira kwa ukigo pande zote. Nyosha mkono wako uone. Unaona hiyo? Ina maana tangu siku ulipookoka umewekewa ulinzi. Nimeandika utaziita kuta zako wokovu. Yaani siku ulipookoka, wokovu ni ukuta kukuzunguka pande zote. Ule ukuta ni mwenye mamlaka kufungua mlango wake ni wewe mwenyewe. Haiwezekani mtu yote kufungulia mlango. Ukipigwa na shetani ni wewe umemfungulia mlango. Maandiko nasema wala msimpe ibilisi nafasi. Dhambi inampa ibilisi nafasi. Wewe ndio unayemfungulia kwa kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijilinda usitende dhambi, ule mlango unaofunga. Ndio maana kitabu cha Ayubu pale juu imeandikwa, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake aitwa Ayubu, mcha Mungu, aliyejiepusha na uovu. Ina maana Ayubu alikuwa anajilinda asitende dhambi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Unaona hiyo? Maandiko yanasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Na maana ukijilinda shetani hakufikii. Mwovu hakugusi, hakufikii. Ayubu alijilinda, ndio maana mapepo hayakumfikia. Na hata baada ya Mungu kumruhusu shetani kumpiga Ayubu, ni mpaka Ayubu alipofungua mlango kwa kutenda dhambi ya woga. Ayubu asingeogopa, shetani asingemfikia ijapokuwa ameruhusiwa. Hiki ninachokuambia, hata kama Mungu atamruhusu shetani akushambulie, usipotenda dhambi kabisa, shetani hakufikii hata kama ameruhusiwa. Utaniuliza umejuaje? Yaani maandiko yanasema Roho wa Bwana akamuongoza Yesu kwenda nyikani ili ajaribiwe na shetani. Ina maana Mungu aliruhusu shetani amjaribu Yesu kama vile ambavyo alimruhusu amjaribu Ayubu. Lakini maandiko yanasema Yesu alijaribiwa kama sisi katika mambo yote bila ya kufanya dhambi. Unaona hiyo? Yesu alijaribiwa kama sisi katika mambo yote, katika zinaa, katika uongo, katika kuiba, katika mambo yote bila ya kufanya dhambi. Ndio maana Yesu anaongea kwa ujasiri, yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala ana kitu kwangu. Kwa nini? Hajamfungulia mlango. Ayubu alifungua mlango kwa woga, dhambi ya woga. Hakuna dhambi mbaya kama kuogopa. Mtumishi wa Bwana, usiogope kabisa. Imeandikwa Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Imeandikwa usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Woga ni dhambi, hofu ni dhambi, usiogope kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anasema hivi, ndipo unitishapo kwa ndoto. Shetani alianza kumtisha kwenye ndoto. Anaanza kuota ndoto mbaya. Ndoto anaota ndoto anazikwa, anaota ndoto ametumbukia shimoni, anaota ndoto majoka yanamkimbiza, anaota ndoto madudu yanamkimbiza. Yeye akaogopa. Na hizi ndoto tunazokuambia
hata leo sisi tunaziota. Shetani hii silaha anaitumia mpaka leo. Hata mimi nishawahi kuotanga mara nyingi sana, naota ndoto za kutisha, lakini najua cha kufanya. Ukiota ndoto yoyote ya kutisha, ukiamka asubuhi kabla hujatoka nyumbani kwako, omba kwanza kuifunga ile ndoto. Omba kwanza kuifunga ile ndoto. Maandiko yanasema yoyote mtakao yafunga hapa duniani yatafungwa na mbinguni. Wewe ukisema tu katika jina la Yesu, ile ndoto nakimbizwa, yule sio mimi kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa yule sio mimi, naifunga hii ndoto, haitanipata mimi. Naifunga hii ndoto, haitawapata wanangu, haitapata familia yangu. Hii ndoto sio mimi, nakataa kwa jina la Yesu. Na hukumu ule ulimi ulionisemesha kuwa mkosa, na ukata ule ulimi kwa jina la Yesu Kristo. Shetani ulionisemesha kwenye ndoto, na kutoboa macho na kupasua kichwa kwa jina la Yesu. Ukisema tu hivyo, ile ndoto imefutika, ile ndoto imefutika, haitokei. Ukisema tu naifunga hii ndoto, haitokei, haitokei. Maana amesema amini nawaambia, yoyote mtakao yafunga hapa duniani yatafungwa na kwenye ulimwengu wa rohoni. Ile neno mbinguni yatafungwa na kwenye ulimwengu wa roho, yatafungwa. Ukifunga wewe, imefungwa. Ayubu haya yote sio. Ayubu kweli alikuwa mtumishi wa Bwana mzuri. Tumasema sisi wa leo tuna maarifa mengi kuliko akina Ayubu. Usifikiri nimekosea. Wakati Ayubu yupo alikuwa hakuna kitabu cha agano, palikuwa hakuna vitabu vyote vya agano jipya. Wakati Ayubu yupo palikuwa hakuna kitabu cha Ufunuo. Tunasema nao akamshinda kwa damu ya mwanakondoo, iko haipo. Wakati wa Ayubu alikuwa hakuna nimewapa mamlaka kukanyaga nyoka na nge, iko haipo. Haipo. Wewe sasa hivi ukipigwa na shetani, Mungu anashangaa. Mungu anashangaa kwa kweli. Maarifa yaliyopo sasa hizi ni mengi kuliko alikuwa nao kina Ayubu. Wewe sasa hivi una maarifa mengi. Alafu wewe sasa hivi una mahali pa kuchungulia mfano. Ayubu alikuwa hana pa kuangalia mfano. Wewe sasa hivi unaweza kuangalia maisha ya Musa, maisha ya Ayubu, maisha ya Yeremia, maisha ya Isaya. Sasa kina Isaya walikuwa hawana reference nyingi kama sisi. Sisi tuna reference ya kutosha, mpaka reference ya Yesu, reference ya mitume wa Yesu, reference ya kutosha. Ukipigwa ni kwa sababu usomi Biblia, ni kwa sababu usikilize mahubiri, ni kwa sababu uko busy na kazi za dunia hii ambacho wewe hujui. Unaweza ukafanya ukawa busy ukajenga hata magorofa matatu, yale magorofa yakapukutika kwa ndani ya siku moja tu. Siku moja tu vikapotea vyote. Kumbe ungetumia muda mwingi kujifunza neno la Mungu, ungepambana kufa na kupona kusikiza mahubiri. Sikiza mahubiri kanisani, kwenye YouTube, soma Biblia, soma vitabu, jifunze maarifa mengi. Kama naye kuambia umeota ndoto mbaya, shindana nayo. Jifunze namna ya kushindana na dhambi. Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Dhambi sio jambo la kusema tu kuanzia leo sifanyi uzinzi, sio. Wengi wanatubu leo, anasema kuanzia leo usifanye dhambi, anarudia tena. Wanaweza wasi. Nimekuambia hivi, dhambi ni mlango, ni mlango. Dhambi ndio mlango unayoruhusu matukio mabaya yanampata mtu. Ukiufunga huu mlango, mashetani hawakufikii. Hebu tupige hatua kidogo. Tupige hatua ya mbele kidogo. Unaona? Maandiko yanasema kitabu cha Zaburi 37 38, wakosaji wataangamizwa pamoja, wasio haki mwisho wao wataharibiwa. Yaani dhambi ndio mlango wa maangamizi, ndio mlango wa mabaya. Sasa tupige hatua. Sio kila dhambi inamfungulia mlango shetani. Sio. Yaani sio kila dhambi inaweza kumfungulia mlango shetani. Sio. Kuna dhambi ya mauti na dhambi ambayo sio ya mauti. Yaani sio kila dhambi anayofanya mtu inaweza ikamwangamiza. Sio. Ndio maana nasema kuna dhambi, kuna mtu anafanya dhambi kusudi na mtu mwingine anafanya dhambi alikuwa ajui. Ndio maana maandiko yanasema kitabu cha Mhubiri 7:20. Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi. Unaona hiyo? Ya maana issue ya kutenda dhambi, watu wote wanafanya dhambi. Ndio maana sio kila dhambi ina madhara. Hane kuambia haya, sio kila dhambi yenye madhara hayo. Ni kuonyeshe dhambi mbaya na inayompeleka mtu motoni.
dhambi inayofungua mlango kwa mashetani kumshambulia mtu, dhambi inayomfanya maisha ya mtu yaharibike, dhambi inayofanya inayomfungulia mlango shetani, dhambi inayokuzui inayomtenga mtu na Mungu kabisa, ni dhambi hii, ile dhambi unayorudia mara kwa mara, ile dhambi unayorudia mara kwa mara, ndio hiyo dhambi mbaya kuliko dhambi zote, dhambi inayokupeleka motoni, dhambi inayoangamiza maisha yako, dhambi inayokuzuia usiende mbinguni, dhambi inayokutenga mbali na Mungu kabisa, ni ile dhambi ambayo huwezi kuiacha, ile dhambi unayorudia mara kwa mara, ile dhambi unayorudia mara kwa mara ndio dhambi inayomfungulia mlango shetani, ndio dhambi inayokutenga mbali na Mungu, ndio dhambi inayokupeleka motoni, na ndio dhambi inayofungua mlango kwa matukio mabaya yanayokupata, dhambi ile unayorudia mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi yoyote ukiifanya afu kurudia haina madhara, hata kama ukiua mtu leo, solongo hujarudia, ukitubu yamekwisha. Damu ya Yesu ina uwezo wa kusamehe dhambi ya aina yoyote, dhambi hata kubwa kiasi gani. Maandiko nasema, njoni tusemezane, asema Bwana, ijapokuwa dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama damu, nitazifanya nyeupe kama sufu, nyekundu kama bendera, nitazifanya nyeupe kama theluji. Unaona hiyo? Haijalishi dhambi ni kubwa na mbaya kiasi gani, ukitubu tu, ukiomba msamaha kwa Mungu, Mungu anaifuta pale pale. Damu ya Yesu inafuta dhambi ya aina yoyote yoyote. Imeandikwa, kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili yangu nitawasamehe dhambi yao, wala nitawasamehe maovu yao, wala sitazikumbuka dhambi zao. Mungu anakusamehe, anasahau, wala akumbuki tena ile dhambi uliyofanya. Kwa nini? Ni dhambi ambayo huirudii mara kwa mara. Umeua mtu leo, alafu hujarudia tena, ukitubu yameisha. Umepiga mtu leo, ukitubu yameisha. Solongo urudi. Umezini leo, yameisha, urudi. Lakini dhambi inayomkorofisha Mungu ni ile unayorudia mara kwa mara, ile unayorudia mara kwa mara, ile dhambi unayorudia mara kwa mara ndio inaitwa dhambi, umefanya dhambi kusudi. Ile dhambi unayorudia mara kwa mara inaitwa dhambi ya mauti. Dhambi ya mauti haina msamaha. Hakuna msamaha kwa mtu ambaye anarudia. Yani we leo umesema uongo, ukatubu leo. Ngoja nikwambie kitu. Ngoja narudia kusoma lile andiko la Yesu aliposema kwamba ile ajali ya Siloamu inatokana na dhambi, na msipotubu mtaangamia. Maandiko yanasema hivi. Anasema au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Ili neno msipotubu ana maana usipoacha. Kutubu hapa ana maana repent. Repent kwa ni neno la Kiingereza. Nimesoma kwenye Biblia Kiingereza, repent ina maana change your inner self, change your old way of thinking. Yani repent ni kuacha, change the way you think ni kubadilika. Ulikuwa unaenda hivi, unaanza kwenda hivi. Kurepent sio kuungama. Kuungama ni kutaja dhambi. Kuungama ni kutaja dhambi ulizotenda. Nimezini, nimeiba, nimeua, ile unaungama. Kutubu ni kuacha. Hapa Yesu anasema hivi, msipoacha mtakufa kama wale. Usipoacha hapa maanishi usipoungama. Anasema msipotubu mtaangamia vivyo hivyo. Hapa maanishi msipoungama. Ndugu yangu, makanisani kila siku tunaungama dhambi, kila siku. Ingekuwa ni dawa ni kuungama, hakuna mtu angeenda motoni, wala hakuna mtu angepata matatizo, hayupo. Kwa sababu kila siku endayo kwa Mungu tunaungama makanisani. Kama hujaanza ibada, unaanza maombi ya kuungama. Na hata na hapo haitoshi, kila unapoingia kwenye maombi nyumbani kwako unaanza na maombi ya kuungama. Mungu tusamee, tumefanya hivi. Ingekuwa kuungama ndio issue kubwa, watu wote wangeenda mbinguni, matukio yasingewapata watu.
maandiko ya ile dhambi unayoungama leo, kesho karudia tena. Unaungama tena kesho, kesho unarudia tena. Unaungama wiki hii, wiki jana unarudia tena. Unaungama mwezi huu, mwezi unarudia tena. Ile dhambi unayoifanya mara kwa mara, ile dhambi unayoirudia mara kwa mara, ndio hiyo ambayo haina msamaha. Ndio hiyo ambayo ni mlango wa shetani kukushambulia. Maandiko yanasema aonywae mara nyingi. Hiyo ni kitabu cha Misali. Kitabu cha Misali. Kitabu cha Misali 29:1. Aonywae mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla wala hatapata dawa. Aonywae mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla. Kuonywa mara nyingi, umetenda leo, Mungu anakuambia mwanangu, umetenda dhambi, usirudie kutenda dhambi. Baada ya wiki moja unarudia tena, mwanangu unatubu, basi mwanangu usirudie tena. Bao narudia tena, narudia tena. Ile dhambi hakuna msamaha. Ile dhambi unayorudia mara kwa mara ndio inasababisha mauti. Maandiko yanasema kitabu cha Timotheo wa kwanza 5:6. Nasema bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Yaani mtu ambaye anarudia dhambi mara kwa mara kwenye ulimwengu wa roho amekufa ingawa duniani anaishi. Unaona hiyo? Ile dhambi ndio inaitwa dhambi ya mauti kwa sababu unakuwa umekufa tayari kwenye ulimwengu wa roho lakini mwilini unaishi. Yaani ukiona mtu yote ambaye hajaokoka, Biblia inamuita amekufa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana maandiko yanasema mlipokuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Mtu ambaye hajaokoka kwenye ulimwengu wa roho anakuwa amekufa ijapokuwa anaishi duniani. Kwa hiyo wale mashetani wa kifo, wale malaika wa kifo wakitaka kuua watu, wanapiga wale watu ambao yani wamekufa kwenye ulimwengu wa roho. Yaani wale ambao mlango uko wazi. Unaona hiyo? Yaani mauti, mapepo hayafanyi kazi kwa mtu ambaye yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, alitufanya hai akisha kutusamehe makosa na dhambi zetu. Yaani siku ulipookoka, Mungu alikufanya kuwa hai. Yaani wewe uko hai. Kwa hiyo mauti haikufikii. Mauti haifanyi kazi. Mauti inatengeneza mazingira mashetani wa kunyonge, wa kupige. Lakini wewe uko hai, mauti haikufikii. Ndio maana anasema mkilishika neno langu hamtaona mauti milele. Dhambi ni uasi wa neno la Mungu. Maandiko yanasema dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi wa neno la Mungu. Kila unapoliasi neno la Mungu unaitwa umetenda dhambi. Na mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ukiwa unatenda dhambi unarudia, Biblia inasema umekufa kwenye ulimwengu wa roho. Yaani yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yuko hai. Yaani japokuwa unaishi duniani lakini kwenye ulimwengu wa roho umekufa. Wewe tukio lolote likitokea na wewe unakufa. Yaani wewe ni swala wakati tu. Wewe ni swala wakati tu. Ndio maana nasema msipotubu na nyinyi mtaangamia kama wale. Unadhani wale waliopata ajali ya bodaboda walikuwa watenda dhambi kuliko ninyi? Na nyinyi msipoacha dhambi mtapatwa na ajali zile zile kama wale. Mtaangamia kama wale. Kwa nini? Wale jamaa walikuwa wamekufa rohoni, yani watenda dhambi. Dhambi inamfungulia mlango mauti. Mauti akitaka kuja kupiga watu watano hapa, anaangalia, je, kuna mlango? Mtu yote anayeishi dhambini, mlango uko wazi. Sasa maandiko yanasema mtu asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yuko hai. Kwa hiyo wewe ukiwa umekufa, basi unaona mlango uko wazi. Mapepo yanakuua au yanabamiza saa yote tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi inayofungua mlango kwa matukio mabaya yanayompata mtu ni mauti, ni dhambi ile unayorudia mara kwa mara. Dhambi inayofungua mlango kwa matukio mabaya yanayompata mtu ni ile dhambi unayorudia mara kwa mara. Umesema uongo leo, kesho unarudia tena. Umesema uongo wiki jana, unarudia tena. Umezini leo, wiki jana unazini tena. Umezini leo, unatubu. Wiki jana unarudia tena, unatubu. Ukine hata unarudia tena, unatubu. Wewe umekufa ijapokuwa unaishi. Sio mimi nimesema, Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe.
umeiba, unaiba leo, unatubu. Wiki ijayo unaiba tena, unatubu. Mwezi ujao unaiba tena, unatubu. Yesu anasema usipoacha utakufa kama wale, usipotubu utakufa kama wale, utaangamia kama wale. Kwa hiyo chanzo cha matukio mabaya yanayompata mtu ni ile dhambi ambayo hawezi kuacha. Ni ile dhambi ambayo unarudia mara kwa mara. Ile dhambi ambayo huwezi kuacha. Unazini leo unatubu. Narudia tena. Unazini wiki ijayo unatubu. Narudia tena. Unazini mwezi ujao unatubu. Narudia tena. Ile dhambi ndio inayomfungulia mlango mauti. Ndio inayomfungulia mlango shetani. Shetani akitaka kumshambulia mtu, anaangalia kama mlango uko wazi. Abomwae boma, nyoka atamuuma. Je, boma liko wazi, limefungwa, haingii. Haingii. Maandiko yanasema shetani alikuwepo kwenye bustani ya Edeni hata kabla Adamu hajaumbwa. Maandiko yanasema ulikuwa kwenye bustani ya Edeni, kerubi afunika, alikuwepo. Nitakuja nisa nasema shetani alikuwepo kwenye bustani ya Edeni hata kabla Adamu hajaumbwa. Adamu alipoumbwa, Mungu akamwambia matunda ya miti yote waweza kula, lakini siku utakapokula matunda ya mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya, hakika utakufa. Utakufa hakika. Yema namwambia siku utakapotenda dhambi utakufa hakika. Kwa nini? Shetani yupo, lakini unaweza ukaishi naye bila tatizo. Lakini kama usipotenda dhambi, mapepo hayana nguvu na wewe, hayana uwezo na wewe mpaka uwafungulie mlango. Na japokuwa Biblia haijasema, inawezekana labda Adamu aliishi kwenye bustani ya Edeni kabla ya anguko. Inawezekana baada aliishi miaka 200, miaka 300, alikaa na shetani mule bila madhara yoyote. Yoyote. Adamu alikuwa na shughuli zake na pepo lina shughuli. Sababu kitabu cha Isaya inasema ulikuwa kwenye bustani ya Edeni. Ya maana shetani alikuwepo kwenye bustani ya Edeni kabla hata Adamu hajaumbwa na kwenye bustani ya Edeni. Ina maana Adamu akaka na umbwa, Lucifer alikuwepo tayari kwenye bustani ya Edeni. Na inawezekana walikaa miaka mingi kabla ya anguko. Lakini Adamu alipotenda tu dhambi pale pale ndio shetani akapata mlango. Pale pale maisha Adamu yakaharibika. Alikuwa anakaa uzunguni, akahamia mitaani, sasa uswahilini kule walahoi. Akaanza kula kwa jasho. Alikuwa tajiri akawa maskini kabisa. Akawa hata kula yake ni paka pambani. Mtu alikuwa aliyopa majina wanyama wote dunia nzima. Mtu aliyokuwa na heshima kubwa namna hiyo. Anasahivi anakimbizwa hata na mbwa, paka anamkimbiza. Yeye ndio alikuwa anamwambia simba, wewe njoo hapa. Kwanza leo utaitwa simba. Na simba anamwambia sawa mzee. Wewe nani? Wewe kwanza leo utaitwa tembo. Sawa mzee. Alikuwa na uwezo wa kiroho mkubwa, alikuwa anaona sisimizi, wewe utaitwa sisimizi. Yeye Adamu ndo aliwapa majina wa viumbe wote. Ina maana alikuwa na mamlaka, alikuwa anatawala viumbe, yani samaki wa baharini, viumbe anawatawala yeye. Leo hii paka mbwa anamkimbiza. Mbwa anambwekea na Adamu anakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ujue dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya kuliko unavyofikiri. Adamu akawa ni maskini kabisa. Akawa hana kitu tena, hana heshima tena. Ile heshima akaipoteza. Sasa Mungu ni mwema, Mungu ni mzuri, Mungu anapenda wanadamu. Ndio maana akamtuma Yesu ili aturudishie ile nafasi tuliyopoteza. Ile nafasi tuliyopoteza mwanzoni, Yesu amekuja kuturudishia. Ndio maana ya kuokoka. Wewe ambaye hujaokoka, yani rafiki yangu, uko kwenye hatari kuliko unavyofikiri. Kuokoka sio dini. Kuokoka ni kupata kinga ya nafsi yako, kinga ya roho yako. Yesu ndio kinga peke yake na mauti. Yesu ndio kinga ya mauti peke yake. Hakuna kinga nyingine humu duniani, haipo. Sijawahi kuona. Ukiona madini mengine yanakimbilia kuokoka, ndio ujue hata kule kwao hakuna kinga. Hakuna kinga, ila watu wa humu kwenye wokovu wanaangamia kwa kuwa hawana maarifa. Maarifa tu. Lakini Yesu ndio kinga pekee ya mauti. Wewe ambaye hujaokoka, wewe ambaye hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, na kuhakikisha upo hatarini.
yani wewe unaishi dhambini, yani wewe mlango wa mauti uko wazi. Huo ni swala la kuamua tu, ibisi anaamua tu huyu afe wiki ijayo, huyu afe mwezi ujao, huyu tumkate mwezi fulani. Yani wewe wanapanga tu, labda kabla sijaendelea, kama unanitazama wewe ambaye hujaokoka, ambaye hujampa Yesu maisha yako, nianze na wewe kwa wakati kabla sijaendelea, na kwa umuhimu wako wewe, na acha kwanza kuendelea na somo, ni kuongoza sala ya toba, ni umpokee Yesu alafu tuendelee na somo, kwa sababu ni hatari mno kuishi bila Yesu. Ni hatari sana. Sema we, na mimi naongea afu nifuatishe. Kutubu, kuokoka ni kutubu tu, ni kuungama dhambi na kuacha basi. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba msamaha. Sema: ee Baba Mungu, nisamee maovu yangu yote, dhambi zangu zote, makosa yangu yote, nisamee Bwana. Na kuomba nitakase kwa damu ya Yesu, nisafishe kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo nampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Kuanzia leo nageuka na kuacha maisha ya dhambi, namkataa shetani na mambo yake yote na anasa zake zote na tamaa zake zote. Kuanzia leo nimegeuka na kumfuata Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana kwa kunisamehe, katika jina la Yesu. Sema amina. Naomba kwa kifupi kwa ajili yako. Baba, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu ambaye ameifuata sala ya toba. Asante kwa kumsamehe Bwana. Naifunga mauti juu yake. Naifunga kuzimu juu yake. Naifunga mauti kwenye familia yake. Naifunga kuzimu kwenye familia yake kwa jina la Yesu Kristo. Mashetani, mumtoke mtu huyu, mrudi Shimoni. Tangu sasa huyu ni mali ya Bwana Yesu. Mrudi Shimoni, mumuache kwa jina la Yesu Kristo. Namlinda kwa jina la Bwana. Amen. Basi tuendelee. Nimekwambia sio kila dhambi inayomfungulia mlango shetani. Sio kila dhambi inayosababisha matukio kwenye maisha ya mtu. Ile dhambi ambayo huwezi kuacha, ile dhambi unayorudia mara kwa mara, ndiyo hiyo inayomfungulia mlango shetani. Nimekwambia kwenye Mithali 29 amesema, aonywae mara nyingi akishupaza shingo atavunjika, hatapata dawa. Maana umeonywa mara ya kwanza, unarudia mara ya pili, unarudia mara ya tatu, unarudia mara ya nne, unarudia, wewe umekufa rohoni. Ndio maana Timotheo anasema bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Ina maana rohoni umekufa, lakini mwilini huko unaishi. Maana wewe mlango uko wazi, mlango wa matukio uko wazi, ule mlango haujafungwa. Nimekwambia watu wote ambao hawajaokoka, mlango uko wazi kwa mauti, mlango uko wazi. Ndio maana nasema mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Yaani kabla hatujaokoka tulikuwa wafu, tumekufa, mlango ulikuwa wazi. Unaona hiyo? Ukiokoka ule mlango unafungwa, ila ukitenda dhambi unaufungua tena mwenyewe unaufungua tena. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kitabu cha Yakobo 1:15. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Ina maana dhambi ikikomaa inazaa mauti. Yaani ile dhambi unayerudia mara kwa mara inakomaa, inageuka na kuwa mauti. Ile dhambi unayorudia mara kwa mara inakomaa ndani yako, inafungua mlango wa mauti. Mauti inapata mlango. Kwa hiyo dhambi inayosababisha matukio kwenye maisha yako ni ile dhambi unayorudia mara kwa mara, ni ile dhambi ambayo huwezi kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna watu wengi wanajifariji kwa maandiko mengi tu kwenye Biblia. Wanasema Mungu anasamehe dhambi zote, hata ukirudia mara 500 Mungu anasamehe. Ndugu yangu, sio kweli. Sasa watu hao wanatumia andiko la Mathayo 18:22. Mathayo 18:21, Petro anamwambia Yesu, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe, hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambia hata mara saba, bali hata saba mara 70.
Hasa watu hao wanasema hivi, ikiwa Yesu ametuambia tusamehe sawa mara 70, na kwa neno sawa mara 70 ni kama vile samehe mara zote. Ikiwa Yesu ametuambia tusamehe mara zote, ya maana yeye Mungu anasamehe mara zote. Na mimi nakwambia hivi, andiko hili ina maana ukitenda dhambi tofauti tofauti, Mungu anakusamehe mara zote. Leo umezini leo, Mungu anakusamehe. Unatubu, Mungu anakusamehe. Leo na kesho kutwa unaua, Mungu anakusamehe. Kesho kutwa umeiba, Mungu anakusamehe. Leo umesema uongo, Mungu anakusamehe. Umeacha kusamehe, Mungu anakusamehe. Lakini hizi dhambi tofauti tofauti usirudii, hata zikiwa 20,000, Mungu anakusamehe zote. Dhambi ile mkorofisha Mungu ni ile dhambi ambayo unairudia mara kwa mara. Inaitwa umefanya dhambi kusudi. Ngoja nikusomee kitabu cha Waebrania 10:26. Ile dhambi ukifanya dhambi tofauti tofauti ni sawa na alivyosema mhubiri kwamba hakuna mwanadamu humu duniani anayetenda mema asitende dhambi. Yaani maana mtu anaanza kutenda dhambi kwa ujinga, alikuwa ajui. Lakini akiambiwa hiyo ni dhambi, anaacha, arudi tena. Na kwa taarifa yako, kilichomfanya Mungu amuite Daudi mtu anayeupendeza moyo wake, sio kama Daudi alikuwa atendi dhambi. Daudi alikuwa hana tabia kurudia dhambi. Daudi alikuwa akitenda dhambi akitubu, harudi tena. Ndio maana Mungu alimuita mtu anayeupendeza moyo wangu. Lakini Daudi alizini na mke wa mtu. Daudi aliua, alizini na mke wa mtu akamua na yule mmewe. Daudi alihesabu watu bila ruhusa ya Mungu. Daudi alifanya dhambi nyingi tu. Nyingi. Lakini alikuwa akitenda dhambi, harudii. Na akiambia umekosea, habishani, anapiga magoti haraka, Baba nisamee, ni kweli Mungu nisamee, nimekosea nisamee, Mungu nisamee. Na Mungu anamwambia nimekusamee, harudii. Ndio maana Mungu alimuita Daudi anayeupendeza moyo wangu. Lakini Daudi sio kwamba alikuwa atendi dhambi, alikuwa anatenda dhambi nyingi tu. Bwana Yesu asifiwe. Sauli katika watu ambao hata walikuwa hawatendi dhambi sana ni Sauli. Lakini Sauli Mungu alimkataa kwa sababu alipoambiwa umetenda dhambi akaanza kubishana. Nimetimiza Bwana. Akutubu haraka haraka. Mungu akasema kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, Bwana amekukataa wewe usiwe mfalme. Unaona hiyo? Mungu alimkataa Sauli. Kwa nini? Alikuwa akishaambiwa hii ni dhambi, anabishana. Dhambi ya makusudi, dhambi unayorudia mara kwa mara. Wewe umelikataa neno la Bwana. Mungu akikwambia usizini ukazini, anaambia usitende dhambi tena, ukarudia tena. Wewe, maana wewe umelikataa neno la Bwana. Wewe unafanya dhambi kusudi. Unaona hiyo? Unafanya kusudi. Waebrania 10:26. Nasema maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Ya maana kama ukifanya dhambi kusudi baada ya kujua ni dhambi, baada ya kuonywa na neno la Mungu, baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, yani baada ya neno la Mungu kukuonya, umetenda dhambi, Mungu amekuonya. Na anachompenda Mungu, Baba yetu ana huruma sana. Hakupigi mpaka akuonye. Yaani hakupati mabaya mpaka akuonye. Na kwa Mungu alivyo mzuri, akuonyi mara moja. Maandiko yanasema Mungu wetu si mwepesi wa hasira. Sasa wewe ni nani wamefanya dhambi, wamekosea, wamefanya dhambi. Alafu Mungu anamwambia Yona, nenda kawaambie watu wa Ninawi watubu. Vinginevyo baada ya siku 40 nawapiga. Sasa Mungu siwapige tu. Kwani mpaka uambie? Wewe ndio Mungu, wamekukosea, wamekutukana, wapige. Hamna, Mungu hayuko hivyo. Mungu ana huruma mno na wanadamu. Mungu anawapenda mno wanadamu. Tena wewe uliokoka unapendwa kuliko unavyofikiri. Kuna mahali Yesu akasema, hata sasa hamtaniuliza neno, kwa kuwa Baba awapenda. Yaani Mungu anakupenda kuliko unavyofikiri. Imeandikwa ikiwa Mungu hakutuzuilia mwanae pekee, bali alimtoa kwa ajili yetu. Yaani Mungu anakupenda kuliko unavyofikiri. Malaika wa Bwana akamwambia Danieli, "Danieli, wewe ni mtu pendwae sana mbinguni." Unaona, Mungu anatupenda kuliko unavyofikiri.
Na hata hivi ninavyokusemesha mimi hapa, ni Mungu anakusemesha. Hivi ninavyokusemesha, hivi ninavyoongea na wewe, usifikiri wewe usinione mimi. Mungu wa mbinguni anakusemesha. Anakwambia mwanangu, acha. Mwanangu, acha. Acha. Kuna mtego mbele, kuna kifo kimewekwa mbele. Kuna tukio limepangwa mbele, acha. Acha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawapenda wanadamu kuliko unavyofikiri. Anawapenda mno. Ndio maana anakuonya leo, anakuonya kesho, anakuonya. Anamwambia mwanangu usiendelee, acha. Usirudie wewe umo tu. Wewe umo tu. Kuna mahali, Yeremia anasema kwa miaka 23 nimekuwa nikiwaonya kwa habari ya kuacha kuitumikia miungu mingine. Lakini hamkunisikia. Lakini leo mtachukuliwa utumwani. Miaka 70 mtaenda utumwani, miaka 70. Yani we, yani mfalme wa Babeli Mungu amempa kazi, ni masii wa Bwana sasa hivi, ni mtumishi wa Bwana. Atawachukua, atawapeleka utumwani. Na hamtatoka mpaka ishe miaka 70. Unaona hiyo? Lakini kwa Mungu aliwaonya miaka 23. Sasa wewe fikiria Mungu alivyo na uvumilivu mwingi namna hiyo. Ana uvumilivu mwingi. Na usifikiri kwamba wale waliovumilia miaka hiyo mingi na hata kuvumilia wewe, wewe amekuvumilia hii wiki ya tatu, huu mwaka wa ngapi anakuvumilia. Wengine ni miaka 23, wengine miaka 3, wengine mwaka mmoja, wengine miezi miwili. Kila mtu ana namna yake, kila mtu ana, Mungu ana hekima zake. Usiseme ah, kumbe miaka 23 basi kumbe nijirushe tu, ilifika miaka 22 nitubu. Hamna. Yesu alitoa mfano mmoja hivi. Yesu alitoa mfano akasema hivi. Mtu mmoja alikuwa na shamba la mizabibu. Mtu mmoja alipanda mtini kwenye shamba la mizabibu. Akawa akija kila mwaka. Kila mwaka anakuja kwa miaka 3 akitafuta aone kama kuna matunda kwenye ule mtini. Hapati kitu. Ina maana Mungu anakuja mwaka wa kwanza. Anaona mtini hauzai. Mwaka wa pili mtini hauzai. Mwaka wa tatu mtini hauzai. Ule mwenye shamba akamwambia mtunza shamba, bwana huu mti mbona hata ardhi unauharibu? Ukate huu mtini, mbona hata nchi unaiharibu? Yule mtunza shamba akamwambia yule mwenye shamba, bwana nakuomba uache mwaka huu niupalilie tena mwaka huu, niwekee mbolea mwaka huu, niwekee samadi. Kama usipozaa mwaka huu basi ukate. Huu mfano una maana kwamba yani Mungu anakuonya usitende dhambi, unarudia tu. Anakuonya tena, unarudia tu. Anakuonya tena, unarudia tu. Anakuonya tena, unarudia tu. Mungu anamwambia Roho Mtakatifu, huyu mtu mbona aachi dhambi? Mkate. Usiendelee kumlinda. Achana naye. Roho Mtakatifu kwa huruma zake anamwambia Mungu, Baba, mpe na mwaka huu tena. Baba atamfundishe. Mpe na mwaka huu tena nimsikilize maneno anayosikia sasa hivi. Haya unayosikia sasa hivi haya ndio umepewa na mwaka huu tena. Mungu nimwagie samadi, yame nimfundishe, nimwelekeze, nimwambie tena. Nipe na mwaka huu tena nimwambie tena, labda ataacha. Asipoacha basi umkate. Ina maana ile dhambi unayorudia mara kwa mara ndio inayofanya mauti ifue iwe na mlango kwenye maisha yako. Huu mfano ulikuwa na maana unarudia, na huu mfano ameutoa Yesu baada tu ya kuongelea kwamba msipotubu mtaangamia. Ina maana huu mfano uko chini yake pale. Ina maana huu mfano unaelezea tukio la pale juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukishasoma tu ile kitabu cha ukisoma kitabu cha Luka 13 mpaka mstari wa 5. Kuanzia mstari wa 6 wa 7 ndio Yesu anaelezea ile huo mfano. Ya maana baada tu ya kuelezea tukio kwamba usipotubu utaangamia, ndio akatoa mfano akasema Mungu anawavumilia, anakuvumilia lakini anataka uache. Amekuja amekwambia mwaka huu usitende dhambi mwanangu, usirudie, usiacha kutembea na usikili wako. Anakuja mpaka mwaka wa bado unaendelea tu. Acha kutembea na mume wa mtu. Anakuja mwezi wa ngapi bado unaendelea tu. Acha kuiba kazini. Acha kuiba hela za watu. Anakuja mpaka mwaka wa pili unaendelea tu. Mwaka wa tatu unaendelea tu. Mwanangu, acha kusema vibaya watu. Acha kusema uongo. Acha wasamie wenzio. Mwanangu, wapende adui zako. Wapende adui zako. Usiwalipe watu mabaya kwa mabaya.
Usiwahukumu watu, usiwalaumu watu, usilaumu usije ukalaumiwa. Wapende ndugu zako. Mwanangu, usifanye hiki. Anakuonya tu, anakuonya tu. Mwaka wa kwanza anakuja anaona uachi. Mwaka wa pili anakuja anaona uachi. Mwaka wa tatu anakuja anaona uachi. Sasa ndio Mungu wa mbinguni anamwambia Roho Mtakatifu, Bwana, huyu mbona hata nchi anaiharibu? Kwani usimwache? Mwache afe, mwache matukio ampate. Kwa sababu anayezuia matukio asikupate ni yule Roho wa Bwana, ndio amekuwa ukuta kuzunguka. Mwaya nikwambie kitu, kama ulikuwa ujui, maandiko anasema ndani yake sisi tunaishi, ndani yake tunakwenda na kupata uhai wetu. Maandiko anasema Roho yangu i katikati yenu, msiogope. Ina maana kinachoitwa ukuta kuzunguka pande zote ni Mungu amekuzunguka pande zote. Ndio maana hawakuoni. Lile jina la Bwana ni ngome kuzunguka. Ni Mungu amekuzunguka, hawakuoni, ndio maana hawakupati. Kuna mahali mfalme hasa alikuwa anamtegemea Mungu sana. Baadaye akaanza kumtegemea mfalme mwanadamu, anamtegemea kwa anaenda akamuonyesha silaha zake zote, anamuonyesha mimi na silaha hizi na silaha hizi. Alipomaliza tu kumuonyesha zile silaha zake za vita, Mungu alikasirika akamwambia, yaani wewe mimi ndo niwazuia adui zako wasikushinde. Alafu leo unajitapa kwa sababu una silaha nyingi. Nabii akamwambia kuanzia sasa utakuwa na vita. Mimi niliposoma ile andiko nikajua wale adui za yule mfalme Asa, Mungu alikuwa amewazuia. Yaani walikuwa wakitaka kumshambulia Asa, kuna kitu cha rohoni kinawazuia. Asa anajiona na utulivu na amani, kumbe Mungu amewazuia adui zake. Sasa hivi Mungu anasema kwa kuanzia sasa hivi utakuwa na vita. Na maana Mungu ameamua kutoa mkono sasa. Anaambia wale maadui, endeleeni na kiu yenu ya kumshambulia Asa, endeleeni nayo. Unaona hiyo? Kwa hiyo ukijiona una utulivu ni kwa sababu Mungu amewazuia adui zako, anakulinda. Ila ukizidi, ukiona unazidi, Mungu anaondoa mkono. Yanaanza matukio. Matukio. Rafiki yangu, nimewaona watu makanisani wakiumwa pressure na sukari. Nimewaona watu makanisani wakiumwa magonjwa ya kichaa. Tulikuwa naye kabisa hivi vizuri kabisa. Anakufa kifo cha mwenye dhambi kabisa. Nimeona wachungaji wengi, nilikwenda kanisa moja. Mchungaji wake nikaambiwa ni mwezi huu amefariki. Yaani ile kifo cha yule mchungaji kiongozi kilifanya hofu kwenye ile kanisa, waumini wakahama. Unaona, aliumwa ugonjwa ambao hawakuamini kama mchungaji wao angeza kuumwa vile. Unaona hiyo? Ina maana yule mchungaji alipigwa. Yaani kifo ambacho anaona sasa ni mtu aliyepigwa. Aliyepigwa. Wale waamini wachanga wale wakahama kanisa. Nimeenda kukuta kanisa, watu wako wachache. Kanisa ni kubwa afu zuri. Ila watu wako wachache, alafu wana hofu. Yaani wana hofu, hata omba yao ni ya hofu, abudu yao ni ya hofu. Hata mimi nilipoingia mule, unaona kabisa watu hawana utulivu, hawana amani yani. Unaona hiyo? Dhambi. Hii kinachokuambia, haijalishi wewe ni nabii, haijalishi wewe ni mtume, haijalishi wewe ni askofu, haijalishi wewe ni mchungaji, watu wote mbele za Mungu ni sawasawa tu. Yaani kwenye masuala ya dhambi hakuna tofauti ya mchungaji wala nabii. Yaani wote yanawapata yale yale yanakupata. Hata ikiwa alizuiliwa Musa asiende Kanaani kwa sababu tu ya kutotii sauti ya Bwana, moja tu akamwambia utaiona Kanaani. Uwe wewe. Ikiwa Sauli mfalme aliachwa na Bwana, uwe wewe. Ikiwa Samsoni mnadhiri wa Mungu toka tumboni alipokiuka neno la Bwana aliachwa na yakampata, akatobolewa macho, uwe wewe. Mungu usiseme tu kwamba Mungu hawezi kuwaokoa kwa kuangamiza watu wote hao, tunaofanya dhambi ni wengi. Sio kweli. Mungu alipoona dhambi zimeenea duniani alileta gharika. Walikufa watu wote dunia nzima, wakabaki watu wanne tu, watu saba tu, Nuhu na watu wake, Nuhu na familia yake, watu saba tu, lakini walikufa wote. Mungu hana mchezo kwenye mambo. Mungu ana huruma, ila hana mchezo kwenye mambo ya dhambi. Mtu yoyote kwenye dunia hii asikutumainishe kwenye habari ya dhambi, asikutumainishe kabisa kwenye mambo ya dhambi.
Naona watu waliotoka utumwani Misri walikuwa zaidi ya 600. Yaani 600 ni wanaume. Ukijumlisha wanawake na watoto wanafika hata mpaka milioni moja na waliotoka utumwani Misri. Lakini waliofika nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani, nchi ya maziwa na asali, walifika watu wawili tu. Watu wote waliotoka Misri walikufa wote njiani. Mungu alisubiri mpaka wakafa wote. Kwa nini? Dhambi. Walinung'unika, manung'uniko. Walitenda dhambi njiani. Hawakufika, walifika wawili tu, Kalebu na Joshua. Akiwemo Musa hakufika. Musa alikosea njiani. Mungu akamwambia kwa kosa hili mbinguni utaenda lakini hutaenda Kanaani. Musa alimbembeleza Mungu. Mimi yale maombi ile andiko nikilisoma moyo unaniuma sana. Mungu akamwambia itoshe kuniomba jambo hili. Mwisho leo kuniomba jambo hili. Twende panda pale imani uangalie Kanaani kwa mbali. Kwa maana hutaienda. Unaona hiyo? Musa kipenzi cha Mungu, rafiki wa Mungu. Musa alikuwa rafiki wa Mungu. Musa alikuwa anaona na Mungu uso kwa uso. Alikuwa anaongea na Mungu waziwazi hivi. Rafiki. Mungu alipokosea, Mungu alimwadhibu. Uwe wewe sasa, uwe wewe. Akuache wewe nani? Lucifer shetani alikuwa ndio malaika wa sifa. Ndio kipenzi cha ndio anayetengeneza mazingira Mungu. Sifa ndio furaha ya Mungu. Lakini alipotenda dhambi alishushwa chini. Malaika wa sifa ambaye ni kipenzi cha Mungu alitupwa. Aliumbwa, Mungu alimpamba vizuri. Lakini haijalishi ukiasi tu, Mungu anaga. God is no respectable person. Mungu si mtu. Wa mitano anasema Mungu si asumani. Yaani Mungu sio mtu kama binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana huruma lakini hashakasirika, anakufungia mlango. Yanakupata matukio. Nimeona watu makanisani akiwapata matukio. Nimeshuhudia kifo cha askofu mmoja. Askofu mmoja mkubwa sana hapa Tanzania. Wakati anafariki nikasoma mashuhuda wale wao kwa naelezea siku chache kabla hajafariki. Nikagundua kabisa askofu huyu amekufa katika dhambi. Amekufa kwa woga, hofu. Mtu anayekufa vibaya ukitaka kujua mtu anakufa amekufa kishetani. Yaani amefia dhambini. Kabla ya mauti kabla hajaenda mahali inatanguliza hofu. Hofu, woga. Woga. Anayekufa katika Kristo, anayekufa vizuri, hana woga. Hana hofu. Kwanza utamwona anatabasamu. Anawaageni vizuri kabisa. Ni kama vile amelala usingizi kumbe ameshafariki. Mtu anayekufa kwa woga anaanza vita, anaanza anatapatapa, anahangaika. Jamani, na vita kali sana. Ifungeni roho ya mauti. Funga roho ya mauti. Jamani, anahangaika, anatapatapa. Unajua huyu kuna sehemu hajakaa vizuri na Mungu. Mauti, hofu haikupati ukiwa huko ndani ya Yesu. Hofu haiji. Una hofu, yani neno la Mungu linatosha kuishinda hofu. Asiyependa kukaa katika hofu, naona hiyo. Wewe unayechukia adui zako, asiyependa kukaa katika hofu. Hofu naifungulia mlango. Kwa hiyo niliposikia hiyo maelezo nikajua huyu amekufa vibaya. Amekufa anahangaika. Amekufa hasa wewe angalia alipofariki Mtume Paulo. Mtume Paulo anamwaga mwanae wa kiroho Timotheo, anamwambia mwanangu, muda wangu wa kufariki umekaribia. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, nakaribia kumiminwa. Kwa hiyo tenda kazi ya mhubiri. Anamwasa mwanae wa kiroho. Wanaongea, hana woga, anamwaga vizuri kabisa. Baada ya siku chache amefariki, safi kabisa. Wala hana wasiwasi, itakuwaje? Bwana Yesu wakati anakaribia kufa anaambia wanafunzi wake, twendeni Yerusalemu, kule nitateswa, nitakufa, lakini nitafufuka siku ya tatu. Yaani hana uoga, haogopi nitakufa, itakuwaje? Hana uoga. Kwa sababu nini? Kinachokuja kumtoa kwenye mwili sio mauti, sio shetani, ni malaika wa Mungu. Anayekuja kutolewa na shetani ndio anakuwa na uoga. Kwa sababu wale mapepo wanatisha.
ni kuzimu inakuja. Bwana Yesu asiwe. Bwana Yesu asiwe. Bwana Yesu asiwe. Na kuonyesha mambo haya ili ujue kabisa kwamba dhambi inayofungua mlango kwa matukio mabaya yanayokupata. Ile dhambi ambayo huwezi kuacha. Ile ambayo ile dhambi ambayo unairudia mara kwa mara. Ile dhambi ambayo unairudia mara kwa mara ndio dhambi ambayo inafanya inakupeleka motoni. Nimekuambia ile dhambi inaitwa unafanya dhambi kusudi. Nimekusomea kwa kitabu cha Waebrania. Waebrania 26:27 maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuipokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Ina maana ukifanya ukirudia dhambi mara kwa mara, wewe unafanya dhambi kusudi. Yaani umeshaonywa na neno la Mungu lakini unarudia tu. Umeshaonywa unarudia tu. Wewe unafanya dhambi kusudi. Ndio maana nasema hamna tena dhabihu ya kukutakasa. Yaani wewe damu ya Yesu haiwezi na kukutakasa. Wewe ni hukumu na ukali wa moto. Rafiki yangu, asikwambie mbiti Mungu anasamehe dhambi zote. Hamna. Dhambi unayerudia mara kwa mara hainaga msamaha. Dhambi unayerudia mara kwa mara hainaga msamaha. Haina msamaha ile unayerudia mara kwa mara. Kwanza ukianza kurudia dhambi mara kwa mara, inaitwa wewe unatawaliwa na dhambi. Kwa hiyo wewe sio mwana wa Mungu, umekufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nikuonyeshe kitu fulani, nikuonyeshe jambo fulani. Maandiko yanasema hivi, Warumi 6 mstari wa 12 mpaka 14. Warumi 6 mstari wa 12 mpaka 14. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi. Maandiko yanasema dhambi isitawale kwenye miili yenu. Mtu anayerudia dhambi mara kwa mara, mtu ambaye hawezi kuacha dhambi, huyo dhambi inamtawala. Dhambi inamuongoza. Dhambi inamtawala. Maandiko yanasema kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu ninyi hamu chini ya sheria bali chini ya neema. Yani na dhambi inatakiwa isikutawale. Mtu ambaye anarudia dhambi mara kwa mara, maana huyo dhambi inamtawala. Na maandiko yanasema dhambi isitawale ndani ya miili yenu. Dhambi isitawale. Ukiona mtu anarudia, anasema uongo leo kisha anarudia tena. Sema uongo wiki, ngoja anarudia tena. Anazini wiki, mpya anarudia tena. Anaiba tena, anarudia tena. Mara kwa mara, huyo huyo dhambi inamtawala. Maandiko yamesema dhambi isitawale ndani yenu. Maona hiyo. Ina maana wewe ni mtenda dhambi kama walivyo watu ambao hawajaokoka. Hao ndio dhambi inawatawala, lakini nasema ninyi dhambi isitawale. Kwa maana dhambi haitatawala kwenye miili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuonyesha kwamba dhambi inayofungua mlango kwa matukio mabaya yanayompata mtu ni dhambi anayorudia mara kwa mara, ni dhambi ambayo huwezi kuacha. Ile dhambi ndio inayofungua mlango kwa matukio yanayokupata, matukio mabaya, na hata kama hajaanza kukupata, ni swala wakati tu. Yaani wewe jiandae, matukio lazima. Kwa sababu Mungu si mtu hata aseme uongo. Na ukiona mtu ni maskini sana kwa sababu ya hii dhambi. Hii dhambi ndio chanzo cha umaskini. Umaskini wa mtu ni hii dhambi. Kila anapokaribia kupata fedha, jaribu la dhambi linakuja. Dhambi ambayo hawezi kuacha. Jaribu la dhambi linakuja. Akizini tu, unashangaa ile kama alikuwa ni tenda inapotea. Kama alikuwa ni mtu anamdai la zake, hampi tena. Kwa nini? Dhambi. Mapepo yakitaka kuzuia, yanakufanya utende dhambi ile ambayo huwezi kuacha. Unajua saa hizi nani anakaribia kulipwa mshahara wake, wanakuletea jaribu la dhambi ile ambayo huwezi kuacha. Ukianguka tu unashangaa zile zikija zinapeperuka, ni kama zimepeperuka. Huyu kaumwa, huyu kafanyaje, hela yote wiki mbili mshahara umeisha wote. Unaanza moja kuomba nauli, naambia kuomba nauli. Wewe ni maskini kwa sababu ya hii dhambi. Hii dhambi ndio chanzo cha umaskini, chanzo cha magonjwa, chanzo cha maisha magumu ni hii dhambi.
unayorudia mara kwa mara. Dhambi hii ni inaitwa na kuna wengine dhambi hii ni mwingine ni zaka, atoe zaka. Usipotoa zaka kabisa, wewe umo kwenye hii dhambi. Kila unapopata hela afa utoi zaka, wewe unafanya dhambi ya kurudia mara kwa mara, unafanya dhambi ya mauti. Nimekuambia hivi, dhambi hii ambayo huwezi kuacha inaitwa dhambi ya mauti. Wani kuonyesha. Inaitwa dhambi ya mauti. Ndio maana ni yenyewe ndio inafungua mlango kwa mauti kukupiga. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5. Waraka wa kwanza wa Yohana 5, 16 mpaka 17. Imeandikwa hivi: mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Maandiko yanasema hivi: ukimwona mtu anatenda dhambi ambayo sio ya mauti, utamuombea na Mungu atamsamehe, atamuokoa. Lakini mtu anayetenda dhambi isiyo ya mauti, alafu anaendelea kusema, iko dhambi iliyo ya mauti. Sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Ina maana anasema hivi, yani kuna dhambi ya mauti na dhambi isiyo ya mauti. Ukimwona mtu anatenda dhambi isiyo ya mauti, yule muombee, Mungu atamponya, atampa uzima. Lakini kwa wale wanaotenda dhambi ambao ni ya mauti, wale Mungu asamei, Mungu aponyi, Mungu asamei mpaka aache. Anayetenda dhambi ya mauti ni mpaka aache. Hakuna msamaha kabisa. Ndio maana anasema usimuombee mtu wa namna ile. Anasema hivi, iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba utaomba kwa ajili ya hiyo. Yani sijakwambia umuombee kwa ajili ya dhambi ya mauti, nimekwambia muombee kwa ajili ya dhambi isiyo ya mauti. Dhambi ambayo dhambi isiyo ya mauti ni ile dhambi ambayo unatenda aurudite. Yani unatenda kwa sababu ulikuwa ujui. Ukiambiwa bwana, hiki ni dhambi, unaacha. Mungu anasema mtu kama wewe muombeeni. Mkimuombea, Mungu anamponya. Amepiga mke makofi. Bwana wewe, piga mke makofi ni dhambi. Basi. Kwanza leo speak tena mke makofi. Ukimuombea yule Mungu usimuokoe na matukio mabaya, Mungu anamponya. Mungu anamponya. Yule akitubu, ukimuombea, Mungu anamsaidia. Anamuokoa. Lakini huyu ambaye anatubu, anarudia, Mungu anasema usimuombee huyo. Mimi sijasema umuombee huyo. Huyu anayefanya dhambi ya mauti usimuombee. Ndugu yangu, dhambi unayorudia mara kwa mara, hakuna msamaha. Hakuna msamaha. Ndio maana lazima upigwe. Ndio maana lazima utaenda motoni. Kwa sababu umekufa rohoni, mwilini yanafuata matukio. Ukifa rohoni, mwilini yanafuata matukio. Kwa sababu ile dhambi unayorudia mara kwa mara haina msamaha. Wewe nikuonyeshe. Mithali 28:13. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Ina maana anayeungama na kuacha atapata rehema, ila anayeungama bila kuacha hapati rehema. Hakuna msamaha bila kuacha. Aungamaye dhambi na kuacha, anayeungama bila kuacha apati rehema. Hakuna msamaha mpaka umeacha. Basi naomba kama baba hii mithali ni yeye tu amesema hivyo, kwa hiyo sio kweli. Nadhani baba yali aligafilika tu. Na kusomea kitabu cha Isaya 55:7. Nasema mtu mbaya na aache njia yake. Aache, sio aungame dhambi, aache. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Ina maana mtu mbaya aache, naye Mungu atamsamehe. Ina maana usipoacha hakuna msamaha. Usiporudi hakuna rehema. Mtu mbaya na aache njia yake mbaya, na aache.
ndipo Mungu, yani sharti la msamaha ni unapoacha. Tubuni maana yake acha. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekuja. Acha dhambi ili ufalme wa Mungu uingie moyoni mwako. Ukiendelea na dhambi ufalme wa Mungu hauingii. Wewe mwenyewe unakuwa umeuzuia. Mapepo yanaingia. Umefungua mlango wa mauti. Yeye anisikilizaye atakaa salama. Wala hata ogopa mabaya. Yeye ashikaye neno langu hataona mauti milele. Unaona hiyo? Kwa hiyo ile dhambi unayorudia mara kwa mara, hakuna msamaha, hakuna usamehewi. Mungu anasubiri uache. Ndio maana kwenye kitabu cha Yona 3:10 anasema alipoyaona matendo yao kwamba wamegeuka na kuiacha njia yao mbaya, aligairi yale mabaya aliyosema atawapata. Yaani Mungu, yaani Yona aliwahubiria watu wa Ninawi kwamba baada ya siku 40 mtaangamia, Ninawi utaangamia. Yule mfalme wa Ninawi akamsadiki Bwana, akatangaza mfungo wa maombi ya siku 3. Jamani, tufungeni, nani ajuae labda Mungu atatuhurumia, atusamee dhambi yetu. Jamani, tutubu, tuache, tutubu. Wale watu wakafunga kuanzia mfalme wao mpaka watu wa chini. Na mfalme akaamua, akaagiza mpaka wanyama wasipewe chakula. Kwa hiyo walifunga nchi nzima wakimomba Mungu msamaha kwamba yale mabaya yasiwapate. Unaona hiyo? Mungu hakutishwa na mfungo wa siku 3. Haukumtisha. Maandiko nasema kwenye Yona 3:10 inasema hivi: Mungu alipoyaona matendo yao kwamba wamegeuka na kuacha njia ile mbaya, akaligairi neno lile alilosema litawapata. Yaani Mungu alisubiri mpaka ameona wameacha. Alisubiri mpaka ameona wameacha. Ina maana watu wengi wanaungama lakini hawaachi. Watu wengi wanaungama lakini hawaachi. Hii kugairi ndio inaitwa rehema. Rehema maana yake ni msamaha unaoambatana na kuokolewa. Dhambi inakuwa ni mbegu ya mabaya. Sasa rehema maana yake ni msamaha unaoambatana na yale mabaya yanazuiliwa yasikupate. Ndio maana nasema akaligairi ile baya lisiwapate, akalizuia. Kuna kifo kilipangwa, akakizuia kisiwapate. Lakini ni mpaka alipoona wameacha, mpaka alipoona wameacha. Ina maana utaniuliza, hasa mtumishi wa Bwana, mchungaji, Mungu anaonaje kama umeacha? Mungu anajuaje kama nimeacha? Na inamchukua muda gani kujua nimeacha? Rahisi sana, rahisi sana. Rahisi. Hata mimi ambaye nilivyo tu kwa uwele wangu mdogo, tunaweza nikamwambia jinsi ya kutambua haraka tu. Bwana Yesu, lakini Mungu ana namna ya kutambua. Na ni rahisi tu. Kwa mfano, watu wa Ninawi dhambi yao kubwa ilikuwa ni kuabudu miungu mingine. Labda nichukue mfano. Labda kila wiki wanakwenda kutoa kafara kwa ajili ya kuabudu miungu. Kila wiki wanafanya ibada ya kuitolea sadaka ya miungu yao. Kila wiki. Kwa hiyo walipotubu siku 3, Mungu alisubiri, je, wiki hii mtaenda kutoa sadaka? Anashangaa wiki ya kwanza hawajatoa. Hawajaenda kufukiza uvumba au kwenda kuiabudu miungu yao kwa sadaka, hawajaenda. Wiki ya pili anashangaa mjaenda. Wiki ya 3 hamjaenda. Wiki ya 4 hamjaenda, anajua hawa watu wameacha. Mungu akawasamee, Mungu akawarehemu. Eh? Ndio maana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 3. Matendo ya Mitume 26:20 imeandikwa, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Yuda na watu wa mataifa kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiatenda matendo yanayopatana kutubu kwao. Yaani ukimaliza kutubu dhambi ya uzinzi,
lazima ufanye matendo yanayoonyesha umeacha. Yaani lazima umuonyeshe Mungu umeacha. Lazima kuna matendo utaanza kuyafanya yanayoonyesha umeacha uzinzi. Kwa mfano, wewe ulikuwa unatembea na mume wa mtu. Leo umetubu, leo mwisho leo kutembea na mimi, bwana Mungu nisamehe, sirudi tena. Mungu anachotegemea kuona kesho yake utaenda kuongea na yule mume wa mtu au mke wa mtu unayetembea naye kwamba kuanzia leo marufuku nisikuone tena na usinipigie simu tena, aone umegombana naye, aone umemwambia nisikusikie tena. Na Mungu yule haitoshi, yule mwanamume au yule mwanamke atakupigia simu baada ya siku tatu, aone ukimfokea kwenye simu na ukiblock simu yake, yule mtu ataona atakufuata kazini, atakufuata nyumbani kwako, aone umempita bila kumsalimia, aone umekasirika naye kabisa. Mungu anajua mwanangu ameacha. Mwanangu ameacha uzinzi. Mwanangu ameacha zinaa. Ameacha kutembea na waume za watu. Ameacha kutembea na wake za watu. Amemwacha yule girlfriend wake. Mungu anakuonya kuhusu girlfriend unayetembea naye, boyfriend. Una mahusiano ambayo hamjaoa bado. Una mahusiano ambayo sio rasmi. Mungu ukitubu dhambi ya zinaa, dhambi ya uchafu, cha kwanza ukishatubu tu ni kama kugombana, yani ni kama kumwambia ukome, mwisho leo sikuone tena nyumbani kwangu, ni usinifuate tena kwa ajili ya mambo, nisikusikie tena. Na hata akija Mungu akuone ukimkimbiza, akuone ukimwambia rudi huko huko, ukifanya hivyo kwa huyu na huyu, Mungu anajua umeacha. Wewe dhambi yako kama ni kutosamehe. Ukitubu Mungu anataka kuone uende kwa yule mlegombana naye, kwa bwana nisamehe bwana, yaishe. Kama nilikosea ni, au kama ni hiki nimekuchukulia na kurudishia, nisamehe bwana, yaishe. Ufanye matendo yanayoambatana na kutubu kwako. Hapo ndio Mungu anajua wewe umeacha. Lakini usitubu tu afu kanyamaza. Fanya matendo. Vinginevyo utarudia tena. Utarudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi nyingine Mungu ataruhusu majaribu ya dhambi ile ile ambayo ulitenda. Aone umeshinda. Jaribu la kwanza, la pili umeshinda, la tatu umeshinda, la nne umeshinda, la tano umeshinda. Mungu anajua huyu ameacha. Ameacha. Dhambi yako ni uongo. Ulivyoulizwa na bosi ukasema uongo. Mungu ataruhusu tena uulizwe na bosi kwa ghafla. Aone kama utasema uongo tena. Ukishinda, anaruhusu jaribu lingine. Unakuwa mwingine akibanwa kwenye kona, ule uoga anasema uongo. Mtu mlokole ametoka kazini, akaenda kwenye seminar ya injili. Wakati yuko njiani anakwenda kwenye seminar, bosi anampigia simu. Muda wa kazi haujaisha. Fulani uko wapi? Anasema samani bosi, nimepitia hospitalini. Lakini anakwenda kwenye mkutano wa injili. Anambia bosi, nimepitia hospitalini. Umesema uongo, ni dhambi. Ukitubu Mungu ataruhusu jaribu lingine la mazingira kama yale, lakini sio ya kama yale tu, lakini ya kutisha kama yale, kwamba nikisema kweli bosi anaweza akanifukuza kazi, ataona nimetegea kazi, ataona nimechafua kazi, atakutega tena. Sasa unatakiwa umwambie ukweli, bosi nisamee, nimetoa muda kabla ya kazi, sirudi tena. Au haga mwangi muombe ruhusa. Kwa hiyo Mungu ataruhusu majaribu ya dhambi ile ambayo uliotubu. Ukishinda la kwanza, la pili, la tatu, unajua mwanangu ameacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andiko linasema Mathayo 3 mstari wa 5. Mathayo 3 mstari wa 5 mpaka wanasema, ndipo walipomwendea naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakimjia ubatizo wake, aliwaambia, basi zaeni matunda ya pasayo toba. Yani Yohana Mbatizaji alikuwa anawahubiri watu na kuwabatiza, watu wakaanza kutubu dhambi zao. Yeye Yohana anawaambia, basi zaeni matunda ya toba, yani onyesha kwamba kwa matendo kwamba umeacha. Matunda ya toba ni onyesha kwa matendo kwamba umeacha. Kama ni wizi, usiibe tena.
usiibe tena. Yanatokea majaribu mengi ya kuiba, usiibe tena, hata kama una dhiki kiasi gani, usiibe tena, usitukane tena, usigombane tena. Kama ni mke ulimwacha, nenda kamrudie, mrudishe, hata kama mligombana, mrudishe. Mrudishe mkeo, kuacha mke ni dhambi. Mungu anachukia kuachana. Mungu anachukia kuachana. Kuacha mke ni dhambi. Na hiyo walokole wengi hawajui wanachofanya. Walokole wengi wanaachana. Tunashindwa na Wakatoliki. Mkatoliki haachi mke. Hakuna kuachana. Padri hawezi kuruhusu uachane na mkeo. Lakini sasa hivi wachungaji wa maliza kiroho anakuruhusu uachane na anakufungisha ndoa ya pili. Padri hawezi kuruhusu, hawezi kukufungisha ndoa ya pili. Hata iweje yani, hawezi, wana msimamo. Lakini walokole eti mtu alioa kabisa. Tena anajua sasa alioa. Anamwambia mimi nilimfumania. Kwa hiyo kama ulimfumania ndio yeye. Kwani wewe Mungu mara ngapi amekufumania wewe Mungu? Mbona hajawahi kuacha? Mbona hajawahi kuacha? Unasema imeandikwa isipokuwa kwa baadhi ya washirati. Waruhusi kuachana isipokuwa bara. Ile neno washirati ni kwa wachumba, sio wanyanya. Ukishaoa hairuhusiwi kabisa kuachana. Hairuhusiwi kabisa. Ndio maana wanafunzi wa Yesu akamwambia Yesu, mambo ya mtu na mke wake akiwa hivi haifai kuoa, kwa sababu walimuuliza Musa alituruhusu tuwape talaka wake zetu. Akamwambia aliwapo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Haikuwa hivi tangu mwanzo. Hairuhusiwi. Mungu anachukia kuachana. Unaniambia sasa hili sasa kama uzinzi ni sababu ya mtu kumwacha mkewe. Kwa nini Yesu aliletewa mwanamke aliyefumaniwa? Watu walimfumania mke wa mtu, wamemfumania red handed. Wakamletea Yesu. Wakamwambia huyu mtu tumemfumania kwenye ugoni, tumemshika live. Unasemaje? Naweza kudhani kwamba kati ya wale wanaume walioko pale walikuwa wameshika mawe wanataka kumpiga mawe, na mume wake wa ndoa alikuwepo kati ya wale wanaume, inawezekana alikuwepo. Wale wanamuuliza kwenye Musa aliagiza tuwapige mawe, wewe unasemaje Bwana Yesu? Yesu akamwambiaje? Anayejiona hana dhambi, anayejiona hajawahi kutenda dhambi, anayejiona hana dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe. Ina maana usihukumu, usije ukahukumiwa. Ni nani wewe unayemhukumu mwenzio? Mtoa sheria ni mmoja na mhukumu wa haki ni mmoja, ndiye Mungu. Ni nani wewe unayehukumu mwenzio? Usihukumu, usije ukahukumiwa. Yesu anasema wewe ni nani kumhukumu mkeo? Kwa sababu unaposema mimi kwa sababu nimemfumania, kwa sababu anatembea na fulani, nimeamua kuachana naye. Mbona wewe ulizini nje ya ndoa japokuwa mkeo akukuona? Lakini Mungu alikuona. Ulitoka nje ya ndoa mara mbili mara tatu. Lakini mkeo hakujua, lakini Mungu alijua. Mbona Mungu hajakudhalilisha? Mara ngapi unamkosea Mungu na anakusamehe? Mara ngapi unamkosea Mungu anakuachia tu? Unakosa mara 500. Wewe dhambi moja tu unashindwa kumsamehe. Msipowasamehe wengine makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Usipomsamehe mkeo, huna msamaha mbele za Mungu. Hiyo ni dhambi ya mauti. Hiyo ni dhambi inayomfungulia mlango shetani kwa matukio. Ndio maana sijawahi kumuona mtu aliyeachana mke wake akawa salama. Sijawahi kumuona, ni swala wakati tu. Wewe ambaye umeacha hivi juzi na kuhesabia miaka michache tu, utaanza kuona mziki. Utaanza kuiona show ya Mungu. Mungu ana show. Mungu alikwambia kitu usiposhika, usipomuelewa, atakuonyesha show. Anaondoa mkono wa ulinzi. Musa anakulinda, anatoa mkono tu wa ulinzi. Anakwambia sasa wewe usikumsamehe mwenzio, na mimi naacha kukusamehe sasa. Tuone mauti na kubamiza. Matukio yanaanza kukupata. Wengi walikufa vivyo vibaya. Wengi walikufa na ukimwi, tena usio ukimwi wa kufa, ni ukimwi unakufa kidogo kidogo, mateso kidogo kidogo. Wengi ambao waliacha wake zao walikufa kwa mateso kidogo kidogo. Alilipa maumivu yote aliyomsababishia mwenzi. Kwa sababu huwezi kumwacha mtu na watoto wa mke na watoto kawatelekeza miaka na miaka, utunzi watoto.
Mama hana kazi, anapambana kutunza watoto kwa shida, analala njaa, watoto watatu wanne. Ni mateso, maumivu ya kumuona mume wake anaishi na mke mwingine, maumivu ya watoto, huzuni, uchungu miaka na miaka. Alafu eti wewe utakuwa salama? Sio kweli, sio kweli. Mimi nimeona, nimeshuhudia kwa macho yangu watu wakiteseka. Wewe uliyefanya hivyo hutakufa kifo cha ajali. Hapana, hapana. Mungu hawezi kuruhusu kifo cha ajali eti papa. Hapana, lazima ulipe kwanza hapa na huko na unakoenda. Lazima hapa kwanza uteseke kwanza, utapata either ni figo zitafei, alafu miaka mitatu unaugulia tu, ni mateso miaka mitatu, au ni ukimwi ambao haufi sasa hivi. Yani mpaka unasema hivi, Mungu kwa nini ile ajali isingekufa mimi? Wewe haufi, wewe unatumikia adhabu, unatumikia adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu adhiakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ulipanda maumivu kwa mkeo, jiandae kuyavuna. Na anayepanda upepo huwa anavuna tufani. Ukipanda kidogo unavuna mengi. Ukipanda punje moja ya muhindi hauvuni punje moja, unavuna muhindi wenye magunzi matatu. Yale magunzi yana mbegu karibu kila moja 100 mbegu. Upanda muhindi mmoja unavuna mahindi punje 300. Yani unavuna, kama ulimuumiza 2%, wewe utaumia 500%. Ni mateso ndugu yangu, na kuzuilia mateso, funga ule mrudie mkeo. Ilaisi tu tuwasiliane, ilaisi tu omba neema, mwambie Mungu nipe neema ya kumrudia yule mwanamke. Hata kama ameshazaa, mrudie mmeo, mrudie mkeo, rudi kwa mkeo, rudi kwa mmeo. Yule ndio mume wako, ndio mume wa agano lako. Usimtende yana mke wa ujana wako, mrudie. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya mauti ni kuachana katika ndoa, ni dhambi ya mauti. Ukitubu unamrudia mkeo, hata kama hapa umeshazaa, mwambie mama, hapa nimekaa kimakosa, kuanzia leo basi narudi kwa mke wangu na wewe rudi kwa mume wako, naachana hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nakwambia kwamba dhambi unayerudia mara kwa mara haina msamaha, haina msamaha. Nimekusomea maandiko mengi tu kwamba dhambi haina msamaha. Nyakati wa pili 7:14. Nyakati wa pili inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni juu na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sikiliza, imesema hivi, ikiwa na kuziacha njia zao mbaya nitawasamehe dhambi yao. Kwamba sharti la kusamehewa lipo kwenye kuziacha njia zako mbaya. Usipoacha dhambi hakuna msamaha. Inasema ikiwa watu wangu wataacha dhambi nitawasamehe, wataziacha njia zao mbaya nitawasamehe. Ina maana usipoacha hakuna msamaha. Mungu anasubiri uache. Mungu anakusubiri uache. Mungu anakungojea. Nimekwambia kwenye kitabu cha Yona 3:10 anasema Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akaligairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende, paka alipoona wameacha ndio akawasamehe. Na huko kwenye kitabu unasema hilo ni agano la kale. Huko kwenye Matendo ya Mitume anasema anasema kwamba zaeni matunda ya pasayo toba. Onyesha kama umeacha. Onyesha, muonyeshe Mungu umeacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile dhambi ambayo unarudia mara kwa mara, haina msamaha. Haina msamaha. Haina msamaha, mtu wa Mungu. Nimekwambia ndio inaitwa dhambi ya mauti. Inaitwa dhambi ya mauti. Hiyo ndio inayofungua mlango kwa mauti kukupiga. Ndio inayofungua mlango wa mauti kukupiga. Mimi sijasema kwamba
Mimi sijasema kwamba kuacha dhambi ni jambo rahisi. Sio, sijasema hivyo. Lakini inawezekana kuacha dhambi. Hii dhambi inayokuambia ambayo mtu hawezi kuacha, unaweza ukaiacha kabisa. Nikikwambia hivi, najua kama unaweza kuacha. Kwa sababu hata mimi nilisumbua. Lakini unaweza ukaacha. Unaweza kabisa kushangaa unakata miaka mingapi haujarudia kabisa. Unaweza kuacha. Wewe ni kwa sababu hauna maarifa. Imeandikwa hamjafanya vita hata kumwagika damu ukishindana na dhambi. Wewe hujawahi kushindana nayo. Dhambi yoyote ambayo huwezi kuacha, huwa inaanza kama mawazo. Inaanza kama mawazo. Utashangaa ukiashinda ile mawazo, dhambi ile uifanye. Kuna kitabu nimeandika kinaitwa Dhambi Tuzingaye Upesi. Lakini ya boga kopi zake nyingi zimeisha, lakini na natakimia kutoa kufetua kopi nyingine nyingi. Tuwasiliane kwa namba za simu. Namba yangu ya simu ni 0682 022 280. Narudia 0682 022 280. Naitwa Mchungaji Gerald Remmy. Kwa hiyo yule namba yangu, tuwasiliane kwa ajili ya hicho kitabu. Nimeandika mimi hiyo kitabu. Kitabu nimekiandika kinahusiana na dhambi tuzingaye upesi. Nimeandika namna ya kushindana na mawazo ya dhambi, namna ya kushindana na ndoto za dhambi, namna ya kushindana na dhambi ya moyoni. Kuna dhambi ya moyoni ambayo ni mbegu inayokufanya utende dhambi ya mwilini. Unaona? Kwa hiyo kuna nimeandika kwenye hicho kitabu, nimeandika namna ya kufanya vita na dhambi, namna ya kushindana nayo, nimeandika. Kwa hiyo ukipata hicho kitabu, watu wengi kimewasaidia. Hiyo kabla sijaandika hicho kitabu, nilitoa makala kwenye gazeti la Nyakati. Watu wengi wakasoma na wengi wakanipigia simu kwamba imewasaidia sana. Wengi wameacha dhambi. Wachungaji wengi walinipigia, wachungaji kabisa. Wengine maaskofu walinipigia, wengi tu walikuwa wanateseka na dhambi ambayo hawezi kuacha. Inamtesa, ni askofu lakini anateseka na hana mtu wa kumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Na anatubu lakini anarudia tu. Hata wewe unaweza ukaacha, ni kwa sababu ulikuwa ujui kwamba kuna kushindana mawazo ya dhambi, kuna kushindana na ndoto za dhambi, kuna kushindana nayo, kuna kupigana nayo, kuna maombi ya kushindana. Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Kuna shetani kabisa, kazi yake ni kukuvuvia ili utende dhambi. Ukimpiga yule vizuri, hautendi dhambi kabisa. Kuna dhambi ya moyoni, ukiharibu ile dhambi ya moyoni, hutendi dhambi kabisa. Kuna namna nyingi ya ukisoma vizuri. Kwa mfano sasa hivi kuna makala inayoendelea kwenye gazeti la Nyakati sasa hivi, naiandika mimi sasa hivi, inaitwa Dhambi za Moyoni. Fuatilia, jifunze. Ukiharibu dhambi ya moyoni, dhambi za mwilini huwezi kuzitenda. Dhambi ya moyoni ni ile dhambi ambayo hujaifanya bado kwenye mwili, lakini ipo moyoni. Ile ndio dhambi ambayo inakufanya, inaamsha tamaa ya dhambi. Ukiharibu ile dhambi, unakuwa hauna tamaa zile, hauna. Lakini lazima ujifunze maarifa yote kwa pamoja. Usijifunze moja tu kaacha. Mtu ambaye anachukia dhambi atafanya bidii kuacha dhambi, atafanya bidii kujifunza mafunzo ya kuacha dhambi, atafanya bidii kusoma vitabu, kujifunza neno la Mungu, kuuliza maswali, kusumbua wachungaji ili asirudie dhambi. Na ukianza hizo hatua, Roho Mtakatifu ni mwaminifu kweli kweli, atakusaidia hatua kwa hatua. Na kwako wewe, uweza kusikia anayekwambia tulikuwa hatuna ama mafundisho tulikuwa hatuna, lakini wewe una mahali pazuri pa kuanzia. Mafundisho ndio kama haya nimekupa, na kitabu nilikwambia kipo. Kwa hiyo una mahali pazuri pa kuanzia, sio kama wengine tulikuwa hatuna mahali pa kuanzia. Unasikiza huyu, kwa sababu wachungaji wengi wanafundisha habari ya dhambi, wengi tu wanafundisha habari ya dhambi, lakini wachache sana wanafundisha jinsi ya kuiacha ile dhambi inayokuzinga upesi. Wachache sana, wengi wanakufundisha dhambi ni mbaya. Na ni jambo zuri kabisa. Dhambi ni mbaya, dhambi na madhara yake. Wanakufundisha madhara ya dhambi, lakini hawakuambii jinsi ya kuiacha. Wengi wanajua uzinzi ni dhambi, lakini hawezi kuacha. Wengi wanajua kuiba ni dhambi, lakini hawezi kuacha.
amejaribu mara nyingi kuacha, ameshindwa kabisa. Anatubu lakini anarudia tu. Amejaribu kuachana na yule msichana wa kazi, lakini baada ya siku mbili anatembea naye tena. Anajaribu kuachana, mimi sirudi tena kutembea na yule msichana mwingine, mpaka anamfukuza yule msichana wa kazi. Akija mwingine anatembea naye tena. Hawezi kuacha. Ameshindwa kuacha. Ndio misali leo nimekuja kukuambia hivi. Kuna vita unatakiwa ufanye. Kuna maombi ya kushinda unatakiwa ufanye. Na haya maombi siti kumbe ni funge na kuomba kwa ajili ya kushinda dhambi, hapana. Ni maombi unayofanyia field. Maombi unayofanyia uwanjani. Yaani ni maombi ambayo unayafanya wakati shetani ameshakujia. Kwa sababu ni wakati unasemeshwa pale pale unashindana. Yesu alimshinda shetani kwa kumjibu, imeandikwa. Alikuwa anamjibu, Yesu alikuwa afanye maombi ya kumshinda ibilisi wakati ibilisi hajaja. Maandiko yanasema mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe yawe mkate. Na yeye akamjibu, yeye akamshambulia na yeye kwamba imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Na wewe yatakuja mawazo, yakuja mawazo ya uzinzi, na wewe utayajibu yale mawazo, utayambia imeandikwa usizini, imeandikwa iweni watakatifu kwa kuwa Mungu wetu ni mtakatifu. Alafu nasema katika jina la Yesu Kristo, mashetani wa dhambi, mashetani mnaonisemesha kwa habari ya dhambi, kwa jina la Yesu, imeandikwa Mungu atakipasua kichwa cha adui zake. Na wapasua kichwa kwa jina la Yesu Kristo, na wavunja vipande vipande, nina waharibu kwa jina la Yesu. Imeandikwa mtini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa jina la Yesu Kristo, mashetani mnaonizonga kwa mawazo ya dhambi, na wapinga kwa jina la Yesu Kristo, na wavunja vipande vipande, rudi shimoni, sio mimi, kwa jina la Yesu na kataa kumwasi Bwana. Amen. Yale mawazo yananyamaza. Unaweza kusema hiyo nimekuonyesha neno la kushindana kwenye mawazo. Unaweza ukaamka usiku ukaota ndoto unafanya mapenzi na mtu. Ukiamka tu pale pale, ukiamka tu usitoke nje. Vaa nguo vizuri, ingia kwenye chumba cha maombi. Sema katika jina la Yesu, imeandikwa, amini nawaambia, yoyote mtakayoyafunga hapa duniani yatafungwa na mbinguni. Ninaifunga ndoto ile kwa jina la Yesu Kristo. Ile ndoto inaonekana nafanya mapenzi na mtu, yule mtu sio mimi, kwa jina la Yesu nakataa yule sio mimi, nakataa neno ile alitavaa mwili, nalifunga neno ile kwa jina la Yesu Kristo. Mashetani wa uchawi, mashetani wa uganga, mlionijia kwa sura ya mwanamke yule, kwa jina la Yesu na wapasu wa kichwa, mizimu ya ukoo, mizimu ya familia, mlionijia kwa sura ya mwanamke yule, na watoboa macho, na wavunja vipande vipande kwa jina la Yesu Kristo. Achia maisha yangu, na kataa kumtenda Mungu dhambi. Mimi yule sio, naifunga ndoto hii haitatokea, naisambaratisha ndoto hii haitatokea kwa jina la Yesu Kristo. Ukiomba tu hivyo, lile tukio linakuwa lishavurugika tayari. Ngoja nikwambie siri moja. Wachawi wakitaka kumwinda mtu wananuiza. Wachawi wakitaka kuwinda, wanasema, wanachukua kama mdoli hivi, mdoli, wanasema huyu ndio Joni, alafu wanachukua na kitu kinasema huyu ndio Halima, alafu wananuiza Halima anazini na huyu, wananuiza maneno kichawi, wanatoa na sadaka. Kwa hiyo yale manuizo, yani wewe kwenye ndoto unajiona wewe unazini na mwanamke anaitwa Halima, unaona hiyo. Sasa ni tukio wanalitengeneza, ila wewe ukinyamaza linatokea vile vile ulivyoona. Yaani baada ya siku chache lazima utazini na mtu tu. Utashangaa umeshazini. Kwa sababu ni tukio limetengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, wewe ukulizuia litatokea, litavaa mwili. Unaona hiyo? Na hiyo ukisema katika jina la Yesu nalifunga lile neno halitatokea. Na vunja kwa jina la Yesu, na isambaratisha ile ndoto, na wapiga wale mashetani kwa jina la Yesu Kristo. Tayari hiyo ndoto inafutika, wanaanza tena upya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni mambo wewe inawezekana labda uko ujui. Ndio nakwambia nunua kitabu. Kitabu ni mwalimu mzuri. Kitabu utakisoma leo, ukioja leo na kurudia na kesho, mwezi ukijayo utarudia mpaka utakuwa mzoefu. Utakuwa mtu wa kupigana.
na kufundisha namna ya kupigana na dhambi. Maandiko yanasema dhambi iko mlangoni inakuotea, ya kupasa uishinde. Mungu anamwambia Kaini, mbona una ghadhabu? Mbona una ghadhabu? Basi anasema anakamwambia dhambi iko mlangoni inakuotea wewe, ya kupasa uishinde. Kushinda maana yake lazima ushindane nayo. Ndio maana mtume Paulo akasema hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Dhambi unatakiwa ushindane nayo. Shindana nayo, pigana nayo. Na silaha ya kupigana na dhambi ni jina la Yesu. Silaha ya kupigana na dhambi ni neno la Mungu. Ghafla umesikia mawazo na kuzonga mawazo ya hasira. Labda mke wako ameongea neno baya. Alafu unaanza kuwaza mwanamke anipendi, mwanamke mshenzi sana. Ni mawazo na kuzonga. Mwanamke hafai kabisa. Mimi huyu mwanamke huyu namsikilizia kwanza tu. Yale mawazo yale usipoyafunga, usipoyashambulia yale mawazo, unashangaa jioni ukirudi bonge la ugomvi. Yaani yale mawazo yanachochea hasira ndani yako. Kidogo kidogo hasira inaongezeka. Ghadhabu inaongezeka. Ghadhabu inaongezeka. Yule mkeo wakati umerudi jioni akisema neno dogo tu, unashangaa unaanza kumtukana matusi ya ajabu. Unakuwa na ugomvi ambao hauishi. Unaona? Lakini wewe akianza yale mawazo ya dhambi, mawazo yale ya ugomvi, unasema katika jina la Yesu Kristo, nimemsamehe kabisa mke wangu na kumwachilia. Nimemsamehe kabisa. Mungu msamehe Bwana, msamehe mke wangu. Nimemsamehe kabisa na kumwachilia. Imeandikwa msipowasamehe wengine makosa yao, Baba mimi hata wasamehe makosa yao. Nimemsamehe na kumwachilia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hapo nasema mashetani kwa jina la Yesu. Mungu wetu ni Mungu wa amani, sio Mungu wa machafuko. Imeandikwa wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Kwa jina la Yesu Kristo, mashetani mnaonizonga kwa habari ya magomvi na machafuko, na watoboa macho kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema hivi, mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitafanya. Yaani wewe ukiomba tu kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu anafanya. Ukisema nawapiga kwa jina la Yesu, Mungu anawapiga. Ukisema nawafunga kwa jina la Yesu, Mungu anawafunga. Ukisema naifunga hii ndoto kwa jina la Yesu, Mungu anaifunga hii ndoto. Malaika wanafunga hii ndoto. Usipoomba kabisa, malaika wananyamaza, Mungu ananyamaza. Maandiko yanasema Musa alipoomba, alipoinua mikono juu kuashiria maombi, Israeli walishinda. Musa aliposhusha mikono chini kuashiria kuacha kuomba, Israeli walipigwa. Ina maana unapoacha kuomba, malaika wanakuwa hawatendi kazi. Mungu anasema mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitafanya. Usipoomba chochote kwa jina la Yesu, Mungu hana cha kufanya. Mungu ananyamaza, malaika wananyamaza. Jina la Yesu liko ndani ya malaika. Ukisema kwa jina la Yesu, ni sawa na kumtuma yule malaika. Malaika wa Bwana unawatuma. Ndio maana walokole wachayo wapendi kabisa maombi, kwa sababu maombi unasababisha chaos kwenye ulimwengu wa roho, unasababisha vurugu kwenye ulimwengu wa roho. Ina maana unasababisha ikaeka za malaika wa Bwana wanapigana kwa ajili yako. Ukisema tu kwa jina la Yesu, na wafunga mashetani wa mji huu, malaika wanakwenda kuwapiga. Ngoja nikwambie siri moja. Malaika wa Bwana alimwambia Danieli, tangu siku ya kwanza ulipoanza kuomba, mimi nilitumwa kuja kwako, mimi malaika nilitumwa kuja kwako, na mfalme wa giza alinizuia hapa angani siku 21. Lakini hata hivyo malaika Mikaeli mkuu wenu alikuja kunisaidia. Nataka uone hapa, malaika Mikaeli mkuu wenu. Kumbe sisi tuliokoka, mkuu wa majeshi ya vita zetu ni malaika Mikaeli. Ina maana ukianza kusema katika jina la Yesu, malaika Mikaeli anaingia vitani. Yaani malaika Mikaeli ni malaika mkuu wa vita mbinguni. Lakini yule malaika Gabriel anamwambia mkuu wenu nyinyi, yaani nyinyi kina Danieli, mkuu wenu ni yule malaika Mikaeli. Ndio mkianza kupigana, yule malaika Mikaeli mnamfanya ingie vitani. Unafanya jeshi la mbinguni liingie vitani. Usipopigana kabisa, yule malaika ananyamaza. Na kwa taarifa yako, kama ulikuwa ujui, kwenye Agano la Kale lote au hakuna mahali binadamu anakemea shetani. Hamna lazima. Yaani kwenye Agano la Kale lote shughuli ya kushindana na shetani ilikuwa ni kazi ya Bwana. Ndio maana unaposema imeandikwa Bwana akukemee. Imeandikwa kitabu cha Yoshua
Zakaria 3:1 nasema nikamwona Yoshua kuhani mkuu amesema na amesema bila malaika na shetani amesema mkono wake wa kuume ili ashindane naye. Yule malaika akamwambia shetani, Bwana akukemee. Ina maana aliyekuwa anapigana na mashetani ilikuwa ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Binadamu alikuwa hawakemei mapepo. Ndio maana anasema leteni zaka kamili kwa nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Ndio maana swala la kumpiga shetani ilikuwa ni kazi ya Bwana. Ilikuwa hatufanyi sisi wanadamu. Kwenye agano la kale lote huwezi kuona binadamu anakemea mapepo. Hamna. Ila alipokuja Yesu, ile mamlaka akaamua kuihamishia ndani yetu. Ndio maana akasema hivi, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka shetani na nge mapepo na nguvu zake zote, wala hakuna chochote kitakacho wazuri. Yaani wakati unapigana pale hakuna kitakacho kuzuri. Yaani wao wakipiga haikupati. Ila wao kipiga inawapata. Ndio maana akasema kila silaha itakayofanyika juu yenu haitafanikiwa. Yaani wao unapiga inawapata. Wao wakipiga haikupati. Na ila ukitenda dhambi, wakipiga na kupata. Ukitenda dhambi. Lakini ukiishi maisha matakatifu, yani utakuwa unawatandika. Ni vita tamu, vita nzuri. Naipenda vita ya rohoni kwa sababu yani wewe niomba akasema ndani ya Kristo, ndani ya Kristo Yesu tunashinda na zaidi ya kushinda kwake aliyetupenda. Yani wewe utakuwa unapiga yanawapata. Wao waje kupiga haikupati. Ndio basi wanasema wala hakuna kitu chochote kinakacho wazuri. Yani wewe utakuwa unawapiga. Ukisema tu katika jina la Yesu na kupasua kichwa mzimu wa familia, wanapigwa. Wao wakitaka kurushia haikupati. Haikupati. Ndio maana walokole watakatifu wao wanaishi salama kabisa. Yaani wanaishi katikati ya wachawi, wala hakuna kitu. Safi kabisa. Dhambi ndio inayemfungulia mlango shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekuambia hii dhambi hii ambayo huwezi kuacha. Ni lazima ujifunze. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wewe hauna maarifa ya kushindana na mawazo ya dhambi. Wewe hauna maarifa ya kushindana na ndoto ya dhambi. Wewe hauna maarifa ya kushindana na ushawishi wa dhambi. Kuna mwingine, na mwingine sio ndoto wala sio mawazo, lakini anasikia tu kuna kitu kinamwambia tembea na yule mwanamke. Alafu ile sauti haimwachi. Inamwambia asubuhi, inamwambia mchana, inamwambia jioni. Inamwambia asubuhi, inamwambia mchana, inamwambia jioni. Ni sauti inamwambia tembea na usikili wako. Tembea na usikili wako. Unaona si alivyo? Tembea na usikili wako. Unaona? Tembea na usikili. Ile sauti sababu imeongea mara nyingi sana. Yule mtu anachoka. Anaamua mimi nitembee naye aishe bwana. Nitembee naye ili nipumzike. Inaitwa ushawishi. Imeandikwa shetani akamshawishi Daudi. Kushawishi maana yake ni kumwambia mtu kitu mara nyingi mpaka anachoka. Anaamua afanye ili kuondoa uzia. Sasa wewe mwenye mamlaka na ukijua siri hii, akikwambia mara ya kwanza na ya pili unampiga. Akisema tu unampiga, unampigaje? Tembea na sasa unamwambia imeandikwa. Usizini. Akirudia tembea na sasa unamwambia imeandikwa. Iweni watakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Mashetani nao nisemesha kwa habari ya kutembea na usikilo wangu. Fumba mdomo, rudi shimoni. Na wafuata, na watoboa macho, na wavunja vipande vipande. Kwa jina la Yesu. Ukisema tu hivi wanapigwa, wanarudi nyuma. Ile sauti inanyamaza. Lakini usipowapiga wanaendelea kusemesha. Unashangaa umefanya. Ndio maana Yesu akasema hivi. Kuna mtu alitembelewa na rafiki yake. Akawa hana kitu cha kumwekea hali. Akaenda kumgongea rafiki yake, akamwambia nimejua na mgeni, naomba angalau na mkate kidogo nimwekee, nimpe rafiki yangu. Amenijia yule jamaa, akamwambia mimi sasa nimeshalala na watoto wangu, usinisumbue. Yule jamaa akazidi kugonga tu, bwana chonde bwana, nimekwambia mimi sifungui, chonde bwana, mimi sifungui. Maandiko yanasema kwa vile asivyoacha kumuomba, yule mtu atafungua ampe kulingana na haja yake. Ina maana atampa sio kwa sababu amependa kumpa, ni kwa sababu amempa ili kuondoa usumbufu. Yesu akasema hivi, na Mungu je, hata wapa haki wateolia wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni vumilivu kwao? Mungu ana, Yesu ana maana hivi, hata kwa Mungu ukiomba kitu mara nyingi sana, Mungu anaamua ngoja nimpe tu, maana yake nilitaka nimpe mwakani, lakini kwa sababu ameomba sana, ngoja nimpe tu, ngoja nimpe. Mungu naye anakupa. Mungu anasema, Mungu yuko hivyo. Yaani ukiomba kitu mara nyingi sana mfululizo, Mungu anasema nimpe basi, maana nimeshamwambia nitampa wiki ijayo, lakini naona ameangania sana, nimpe. Ni na Mungu huja hata wapa
wao muomba, wao muomba, unaomba bila kuchoka. Sasa ile kanuni ile ya kwamba ukiomba kitu muda mfululizo mtu anataka kukupa ili kuondoa usumbufu, shetani anaitumia kwa wanadamu. Sasa anakuambia tembea na msikili wako, tembea na sekretari wako, anakuambia asubuhi, anakuambia mchana, anakuambia jioni, anakuambia tena kesho yake asubuhi, anakuambia mchana, anakuambia jioni. Ile sauti inakuambia wiki nzima, mwezi mzima, mshauri wako anaona usumbufu, ah bwana, mimi nitembee naye ili nipumzike. Wengi wameamka dhambini kwa staili hiyo, inaitwa shetani akamshawishi. Ibilisi anakushawishi, na wewe usipompiga lazima utatembea naye, lazima utatenda dhambi, lazima, kwa sababu moyo unachoka kusikiliza. Ikiwa Mungu anachoka kusikiliza anakupa, wewe mwanadamu, wewe mwanadamu, ina maana wewe dakika mbili umeshachoka, ah bali mimi bana nifanye nini, nipumzike. Lakini sasa ukiwa na maarifa haya, ikianza tu ya kwanza na ya pili, unamwambia imeandikwa usizini kwa jina la Yesu Kristo, rudi shimoni, fumba mdomo, rudi shimoni na kupasua kwa jina la Yesu Kristo, tayari mapepo yanarudi nyuma. Mshangaze sauti na nyamaza, wala ufanye dhambi. Ni maarifa kama haya ndio ambayo wewe hauna. Maarifa kama haya ndio wewe hauna, ndio maana unatenda dhambi mfululizo, kwa sababu maarifa kama haya wewe hauna. Ni maana nakwambia tuwasiliane, nikupe kile kitabu, na japokuwa sasa hivi sijakitoa, nitaenda kukiandaa kwa space. Nadhani ndani ya mwezi huu, mwezi ujao, nitakuwa tayari nimeshaviandaa. Wewe ukinipigia simu nitakwenda utakipata. Simu yangu nimekutajia, tuwasiliane, nitakupa kitabu. Lakini hata kwa mafundisho haya machache, una uwezo kushindana na dhambi sasa hivi, una uwezo wa kupigana nayo, na ukiwapiga wale mashetani wanarudi nyuma. Mamlaka ya kumpiga shetani Yesu ameshaihamishia ndani yetu. Zamani ilikuwa ndani ya Mungu, alikuwa haruhusi mtu kumkemea shetani, ni yeye Mungu peke yake. Sasa hivi Mungu ameshaihamishia mamlaka ndani yetu. Anasema akawaita wanafunzi wake, akawapa amri juu ya pepo wote na kuwatoa. Walikuwa hawana hiyo mamlaka, amewapa. Ndio maana kuna mahali fulani wanafunzi wanasema hivi, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Kwa maana walienda kujaribisha mapepo, akawa na wakimbia wakisema tu, kwa jina la Yesu mtoke mtu huyu. Mapepo anamwachia anatoka, kwa jina la Yesu mtoke mtu huyu. Hasa wale walikuwa nakemea mapepo ndani ya watu yanawatoka. Unaweza kumkemea pepo ndani yako akatoka. Unaweza kumkemea pepo anayekusemesha akakimbia. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ukimpinga atakukimbia, ukimpinga atakukimbia. Unampingaje? Unasema imeandikwa usizini, imeandikwa usiseme uongo, kwa jina la Yesu Kristo rudi shimoni, rudi shimoni na kupasua kwa jina la Yesu. Imeandikwa usiogope, na kataa woga kwa jina la Yesu. Imeandikwa usiogope, imeandikwa sikupewa roho ya woga, mashetani wa woga, na kukanyaga kichwa simba ungurumaye na kupasua kwa jina la Yesu. Na ukisema tu kwa jina la Yesu, Mungu anamkanyaga. Zaburi anasema hivi, kwa jina lako tuliwakanyaga watu pingao. Kwa jina lako unakanyaga, kwa jina la Bwana, na neno jina la Bwana ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema jina la Bwana linakuja kutoka mbali, linawaka hasira yake. Midomo yake, kumbe jina la Bwana linatembea, lina midomo, linawaka. Yaani jina la Bwana ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuna nguvu kweli kweli, ni kwa sababu hatujijui tu. Yaani tuna mamlaka kubwa, hatujijui tu. Tuitumie kufunga huu mlango wa matukio mabaya. Una uwezo kufunga huu mlango. Mimi nakuhakikishia, ukifuata anachokwambia, ukifanya Mungu anachokwambia, utafika uzeeni uko salama kabisa. Huwezi kufa kabla wakati wako, huwezi kuishia njiani. Utafika uzeeni unaona macho vizuri, unaishi vizuri. Utafika, utakufa wakati umeamua mwenyewe. Sasa jamani, nadhani muda wangu umeisha, unaaga kabisa. Na kuna watu wengine asipoanga unaweza usife kabisa, unaweza kukata miaka 200. Yaani ni kanuni ya Mungu. Sasa inakuwaje Mungu amuulize Musa habari ya kufa? Nenda kule ukae. Maana angekataa, angesema bado kidogo, angeendelea kuishi. Ezekiel alimwambia Mungu, Mungu alimwambia tengeneza mambo ya nyumba yako, muda wako umefika, utakufa. Lakini Ezekiel akamwambia mzee, kumbuka bwana, muda bado bwana. Mungu akamwambia sawa, endelea. Akamuongeza miaka 15 mingine. Ya maana wewe unaweza ukitenda vizuri, nakwambia hata ukiwa mzee kiasi gani,
paka mwenye useme baba nadhani muda umetosha kukaa duniani nirudi sasa nyumbani. Ni wewe una mamlaka hayo, hakuna wakukua kabla wakati wako, hayupo hata mmoja. Yesu amesema mtu akishika neno langu hataona mauti milele, yani yule shetani wa kifo akufikii milele, sio miaka mitano, milele akufikii. Ina maana wewe utaenda mbinguni kwa kukubali sana, kwa kumwambia malaika jamani njoni mnichukue twendeni, ila hautauliwa na shetani wala hautauliwa na uchawi. Hakuna uchawi wala uganga juu ya watu ambao hawatendi dhambi, haipo. Uchawi haumfikii mtu ambaye atendi uchawi, unampata mtu ambaye anatenda dhambi mara kwa mara. Ukitenda dhambi mara kwa mara, wachawi wanakupata. Ukilogwa unalogeka, ila ukiufunga huo mlango, hata wakikuloga hawakupati. Maandiko yanasema ni mlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani, sababu kuloga ni kulaani. Kwa hiyo wewe unakuwa hujalaaniwa, unakuwa hauna laana ya Mungu. Dhambi ndio mlango, ndio laana ya Mungu. Msiposikia sauti ya Bwana kwa bidii, na laana zote zitawafuata na kuwapata. Ina maana usipotenda dhambi kabisa, laana haipo. Kwa hiyo wewe hauwezi kulogwa. Malaika Mungu akamwambia yule mchawi, usiwalaani watu hao kwa kuwa wamebarikiwa. Yaani wewe uchawi haukupati. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Hakuna uchawi kwako. Kwa sababu nini? Ukijilinda tu uchawi haukupati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimefika mwisho wa somo langu. Nakushukuru sana kwa nafasi ulionipa ya kuongea na wewe muda mrefu namna hii. Mungu wangu wa mbinguni akubariki. Mungu akupe neema ya kuyaelewa. Usiwe tu msikiaji wa neno, bali uwe mtendaji wa neno. Wewe ambaye hujaokoka, nimesha kuongoza sala ya toba, hakikisha unaokoka, hakikisha unadumu kwenye mafundisho. Kama upo kwenye kanisa ambalo alihubiri wokovu, hama haraka sana, nenda kwenye kanisa ambalo linahubiri wokovu. Tiketi ya kwenda mbinguni ni Yesu. Yaani kuokoka umeanza safari. Alafu kutii neno la Mungu ndio unatembea sasa. Unatembea. Hata wale waliokoka usipo ukianza kutenda dhambi unakuwa sana wale ambao hawajaokoka. Lakini sasa hatua ya kwanza ni kuokoka, kumpokea Yesu. Kwa hiyo kama unasali makanisa ambayo hawajaokoka au unasali kwenye dini ambayo hawaamini mambo ya wokovu, hama haraka sana ukajifunze neno la Mungu. Kwa sababu hii dunia ina siri sana. Hii dunia ina siri nyingi sana. Lakini siri namba moja ni hii niliyokuambia. Ukiacha dhambi inayorudia mara kwa mara, kuna vitu vingi havitakupata kabisa. Havitakupata kabisa. Hii dunia utatembea kwa ushindi. Maandiko yanasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu, imeandikwa watoto wadogo mwatokana na Mungu. Nanyi mumewashinda. Maana yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Yaani ukizaliwa na Mungu unaushinda ulimwengu. Yaani huko duniani utaishi kama vile uko mbinguni tu. Yaani shetani yupo lakini hata kukufanya. Utashangaa Daudi anasema wajapo anguka 1000 bavuni kwangu, 10,000 mkono wangu wa kushoto, lakini hata nipata mimi. Yaani wewe utashuhudia malipo ya wasio wake. Wewe utaona tu watu wanapata ajali, wewe hakupati. Unaona tu watu wanapata matukio, wewe hakupati. Wewe utakuwa unafanya kazi na kutembea tu hospitalini tu. Kwenda kuona wagonjwa lakini wewe haumwi. Wewe haufi. Mwenye haki hatapatikana na msiba wote. Mwenye haki gani? Ni huyu ambaye atendi dhambi. Atendi dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu wangu wa mbinguni akubariki sana. Bwana akuinue. Bwana akupe neema ya kwenda mpaka mwisho. Bwana akupe nguvu ya kushinda dhambi. Bwana akupe neema ya kushinda dhambi. Baba Mungu asante Bwana kwa yale ulioniambia niseme na watu wangu. Nimeyasema Bwana. Naomba Bwana kama utakavyowaimarisha watu wako na mimi ukaniimarisha mimi na vizazi vyangu Bwana. Asante kwa kuwa Bwana umetupa neema ya kushinda dhambi. Umetupa nguvu ya kushinda dhambi. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nazifunga nguvu za kuzimu, nguvu za upinzani, nguvu za giza, mamlaka za shetani. Kinyume na neno hili, kinyume na somo hili, kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya shetani, kila mamlaka ya shetani inayozuia mtazamaji wangu asielewe, asiatie kwenye matendo, kwa jina la Yesu Kristo naifunga roho ya uchawi, naifunga roho ya uganga, naifunga roho ya mauti, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo, achia mtu huyo aende,
Achia mtu wewe mtakatifu. Achia mtu wewe mtumikie Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo. Mauti umtapike mtu. Umtapike mtazamaji wangu kwa jina la Yesu, na mtoa tumboni mwako. Kwa jina la Yesu Kristo, achia mtu wewe mtumikie Bwana. Wewe uliye meza mtu wewe hawezi kuacha dhambi, na kuapisha mauti. Umtapike mtazamaji wangu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, Shetani kama simba ngurumani uzunguka akitafuta mtu ameze. Kwa jina la Yesu, wewe uliye meza mtazamaji wangu, na kuapisha shetani, na kuapisha mauti, umtapike mtumishi wa Bwana huyu, umtapike mchungaji huyu, umtapike askofu huyu, umtapike mshirika huyu, umtapike mtu wa Mungu huyu, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo ninamtoa tumboni mwako. Ninalichana tumbo la kuzimu. Ninalichana tumbo la mauti. Namtoa tumboni mwako kwa jina la Yesu Kristo. Mwache aende. Mwache aende akamtumikie Bwana. Mwache aende akamuishie Bwana. Mwache aende, achia familia yake, achia ndoa yake, achia kazi yake, achia ndugu zake kwa jina la Yesu Kristo. Mauti na kuapisha, achia maisha yao. Na ifunga mauti kwenye familia, hawatakufa watu wao. Hatutakufa, tutaishi. Tuyasimulie matendo ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sante Bwana. Sante. Basi, nakutakia kila la heri. Bwana akubariki sana. Amen.